Na Mungu atatujalia kwa sababu tunazidi kufunuliwa kwamba okay, kumbe ni kuwekeza kwa Bwana. Amen. Ikifikia Mungu tunafanya lolote kwa ajili ya Bwana, tunajitoa kabisa. Amen. Kwa sababu hata mali tulizonazo ni za kwake. Amen. Na hata tungebana vipo na bana afu kesho na nyakuliwa vinabaki vya nani? Bora tuwekeze kwa Bwana. Na ukiwekeza kwa Bwana umeweka hazina kwa ajili yako utukufuni. Bwana tubariki sana. Kwa hiyo Mungu atatusaidia tuwe na mikutano ya kuchukua muda mrefu ambayo itafanya watu waweze kuingia katika roho. Wazame kabisa, kwa sababu tunarudi kwenye zile ibada za kale, za mtindo wa zamani, za kujazwa na nguvu kabisa na kuwa kama mlevi. Najua zamani zile Mungu aliruhusu wana zeli wala na kunywa wanalewa. Nilikuwa Mungu amewaruhusu wafanye hivyo ili hata maskini asahau tabu zake. Ameagiza hivyo katika Biblia. Na alikuwa anasema mlete na vileo ibadani na mtoe sadaka vileo. Ilikuwa hivyo. Ndio maana siku ile ambapo wanafunzi walionekana wanapepesuka na kuwezeka, haikuwa inashangaza kuhusu kulewa. Ilichoshangaza kwamba kwa nini meanza mapema saa 3 hii. Kwa hiyo ingefanyika saa 8, saa 9 ilikuwa ni kawaida, kwa sababu alikuwa ashaona jinsi watu wanavolewa. Kilichoshangaza ni kwa sababu alianza mapema. Sasa hii saa 3 na hii imezidi jamani. Sisi wote tumekuja hapa tupige, lakini sasa hii imeanza mapema. Ndio Petro anasema hii sio mvinyo ya kawaida. Hii leo imetoka juu. Kwa hiyo Mungu anapenda watoto wake wawe wanakolea Roho Mtakatifu. Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lazima tuingitizame kabisa tuwe wa rohoni. Ukiona wachezaji wa mpira pamoja na washabiki wao huwa wameingia kwenye roho ya mpira. Mtu yuko nje kabisa, unaona anapiga na mateke, anafanya wewe. Yaani yuko nje anacheza na anatoka amechoka. Na alikuwa hachezi mle ndani, lakini ameingia kwenye roho ya mpira. Ukiona watu wanacheza muziki na washabiki wote wameingia kwenye ile roho. Hata nyimbo za kienyeji za kifipa leo kama wanacheza kina mama, watu wanaingia kwenye roho na wamesisimka kabisa. Na ukipata watu wale wa Samaria wa zamani wenye mapepo, kupunga mapepo na kadhalika na kuagua na kufanya uganga, unaona kabisa yuko na bendi kabisa, napiga ngoma, wanatupuliza mpaka na sasa wameingia kwenye roho. Basi ungempata mlevi mzuri aliyekolea kabisa hii pombe ya kienyeji, ungeona amekolea kabisa na kisha kunywa kabisa kakolea, huwa anajaa upendo. Na unakuta anasema yeye ndio tajiri kuliko wote, anaanza kugawa baa nzima. Sasa huyu umletee mbili, huyu umletee vitatu, anajisikia kumbe nyumbani watoto wana njaa, kumbe nyumbani kuna wagonjwa, lakini wanasahau tabu zote. Barabara yote inakuwa ya kwake. Hata gari natokea na pipika asema wewe gonga hapa utadunda. Ni nini? Ni ulevi. Amelewa mpaka amesahau shida zote. Sasa Mungu alifananisha hiyo na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kisha jazwa Roho Mtakatifu, shetani anakuwa mdogo. Na tabu na shida na magonjwa vinakuwa havina maana. Hata kifo kwako inakuwa hakina maana, kwa sababu umekolea uzima wa milele. Bwana tujalie sana. Tunapaswa tuwe na ibada za jinsi hiyo kabisa. Na ukifika ibadani, dada ndugu, muombe Mungu kwamba asikupite, akujaze na Roho Mtakatifu. Hivyo ndio tunavyopaswa kuja kanisani. Usije ukiwa mkavu, urudi ukiwa mkavu. Usikubali ibada za jinsi hiyo. Ngangania kwamba Mungu nibadilishe. Bwana tujalie sana. Amen. Basi pia nitaka nimtambulishe ndugu yetu kama nafikiri yupo. Ndugu wangu siko hapa. Oh, simama hapa tu. Simama hapa. Sogea hapa. Nafikiri wengi hawajui nani huwa anapeleka hizi jumbe kwenye YouTube. Ni huyu hapa. Ni ndugu ambaye mwanzo hata hatukumjua. Zaidi ya mdogo wake tuko naye pale, ni kijana mzuri, ndio huduma tunaelea pale inakuja vizuri.
anaitwa ndugu Ayubu Sylvester, huyo kijana ambaye ni mdogo wake na huyu ndio tulikuwa tunamfahamu. Kupitia yeye tumepata kuwajua huyo ndugu anaitwa Amos Sylvester. Basi yeye na vijana wenzake Dar es Salaam walijisikia kufuatilia mikutano hii popote napoenda kwa gharama zao, kwa muda wao. Sijawachangia hata sentimia, wala kanisa la mjini hajachangia hata sentimia. Ni mapenzi yao wenyewe, wakaamua kufuatilia mikutano kote kote napoenda. Unasema sana na mchungaji, mkutano mwingine kusema Mwanza, nikifika Mwanza na wakuta, nikisema Arusha, nikifika Arusha na gosi wapi. Kwa hiyo wamejitolea wao wenyewe. Mungu akubariki ndugu, sio bure. Mungu atawalipenye mwenyewe. Kwa hiyo si hivyo tu, kupitia ya Amos nimejulikana karibuni dunia nzima sana, nimealikwa sehemu mbalimbali hivi mwezi wa 12. Uwezekano kama Mungu atakuwa ni mapenzi yake, uwezekano wa kwenda nchi ya Norway, ni mbali sana kuliko hata Marekani. Amen. Kwa hiyo na kama nitapata neema kwenda huko, nitakuwa naiwakilisha Tanzania. Amen. Kwa sababu hatujawahi kupata kualikwa Tanzania wahudumu kwenda nje sana, nchi za mbali, kama kutoka bara kwenda bara. Hilo ni bara la Ulaya, kutoka Afrika. Kwa hiyo na ndugu wana Hamsa na wameniita tangu mwaka jana, lakini sikupata nafasi. Mwaka huu wameniita napo, nikawa najaribu kuchingachinga, lakini mpaka tumeafikiana mwezi wa 12, kama ni mapenzi ya Bwana, Christmas nitakuwa huko Norway, nitahitaji maombi yenu. Amina. Niko na wapendwa kutoka Australia, sija kuona bado. Yes, I am. Bado nakuelezea. Kwa sababu wote hao ni wewe. Nimepata wapendwa kutoka Australia, nimepata wapendwa kutoka Canada, Dubai na sehemu nyingi, Kenya, Congo, Afrika Kusini, kote wanasikia YouTube, wananipigia sema tunabarikiwa na hizi mahubiri na tunaponywa shida zetu. Na wakasema na tunawazia waliokuwa kwenye tukio, wao walipata nini kama sisi tu kwenye YouTube tunapata mambo kama hivi. Kwa hiyo wanatuombea. Nami natoa salamu kwa ndugu wote wa nchi zote mliojiunganisha, ndugu kutoka Canada, ndugu Elimaki ambaye nimekuwa nikizungumza naye, na amesema atakuwa anazungumza nami kwa wiki mara mbili au mara tatu. Na hata wakati juzi tunaongea naye tulisikia uwepo wa Mungu. Na tukaingia katika roho vizuri, tukwa njia tu ya simu, jinsi wanavyojisikia vizuri. Ndiyo, kule Norway ndugu Ezekieli ambaye ndiye ananiita, Mungu akubariki sana na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Na kule Dubai kote ndugu uliyewasiana mimi na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kule Afrika Kusini na kule Australia kote kote na Kenya kote, wapenzi ambao tumewasiana nanyi na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tuko hapa na mkutano katika mji mdogo wa Kirando, Sumbawanga, Tanzania. Naamini mna support mikutano hii kwa hali na mali, kumtuma Amos na kuja kuchukua sehemu ya ibada hii na kuzirusha. Bwana Yesu abariki kwa chochote mnachotoa kwa ajili ya kuwezesha safari ya ndugu Amos. Mungu abariki sana ndugu zangu kote nchini. Kwa neema ya Mungu nasimama hapa nikijua kwamba mnanipenda na maombi yenu ya upendo yanafanya Mungu anipe kitu fulani kwa ajili ya watakatifu wote duniani kote. Nabii alisema huduma tano ziko dunia nzima, zitasafiri hapa na pale, lakini karama tisa ni za kanisa la mahali. Kwa hiyo Mungu akinipa kitu fulani kidogo kwa ajili ya kumsaidia bibi harusi, nami nikiwa nilianza huko kijijini kidogo tu, lakini leo Mungu amenileta mahali fulani ambapo dunia nzima wangesikia kile Mungu amenipea kuhusu ujumbe wa William Marion Branham. Mungu awabariki wapenzi wote ndani ya nchi na nje ya nchi, kote kote wenye mapenzi mema na kunipenda. Na nabii anasema inapaswa watu wakupende ndipo watakuamini. Amina. Nami najua kuniamini mimi ni kuonyesha mnanipenda. Bwana Yesu awabariki sana. Niko na ndugu Amos hapa ambaye ndiye amejitolea kabisa pamoja na vijana wenzake kule Dar es Salaam kutufuatilia kote. Na ndio wanaorusha na kuwasiliana nanyi.
Karibu ndugu yangu, usalimie kusanyiko hili na usalimie wapendwa walio katika nchi za nje. Bwana Yesu Kristo awabariki. Amina. Mungu awabariki sana. Amina. Nafurahi kuwa miongoni mwenu. Amina. Na imekuwa ni baraka kuambatana na mzee wangu hapa, mzee wa tano. Amina. Kila mara tumekuwa tukienda, watu wamekuwa kishuhudia jinsi ambavyo Mungu anawaponya magonjwa yao, jinsi ambavyo watu wanavutwa na kuhamasishwa na hii injili ya mtindo wa kale. Amina. Unajua wakati tunaanza ni kama miaka 5 imepita. Nilianza kwa kutumia simu yangu ya mkononi. Hiyo ni mwaka 2017-18. Kwa nilianza kwa simu ya mkononi na rekodi kanisani, natuma kwenye grupu la kanisa na watu naona wanafurahia. Nikasema kumbe kuna kitu hapo. Sasa baadaye nikaanza kwa nahudhuria mikutano, na ndo kuna mkutano mmoja nikakutana na mzee ule mwaka 2015 wakati amekuja kwenye ule mkutano wa vijana Dar es Salaam. Bwana awabariki sana. Kwa kuanzia hapo tukawa kama tumechochewa na hicho kitu, japo hatukuwa na kitu chochote. Bwana awabariki sana. Mwaka 2016 pia kwa kuna mkutano mwingine Dodoma, ambapo ndugu Vini Dayar wa Trinidad alikuja. Nikaangalia jinsi walikuwa wanafanya ule mkutano. Cameraman alikuwa ni mtu mmoja na kamera zilikuwa ziko tatu. Nikasema na mimi kitu kinaweza kukifanya. Kwa kuanzia pale nikapata ule uamsho wa kuendelea kufanya kile kitu. Kuanzia pale ndo nikaanzisha YouTube channel ya kanisa letu la Ubungo. Kwa nikaanza namna hiyo, na tukaanza kwa tunapata mialiko kwenye makanisa mbalimbali hivyo. Baadaye Mungu akanijalia nilipokuwa niko chuo, tukapata pesa kiasi tukaanza kununua kamera yetu ya kwanza, na Mungu ametujalia kuanzia hapo mpaka tukafungua na channel nyingine ya Waaminio, ambapo sasa tunaposti kila kitu kutoka kwenye makanisa mbalimbali tofauti na kanisa letu la nyumbani la Ubungo. Kwa kuanzia hapo kwa pesa kidogo, tunakumbuka ilikuwa ni kama 1,200,000. Nikanua kamera, sijui kutumia kamera, sijui kamera inafanywaje, lakini Mungu amenijalia. Sije kwenda shule yoyote ya kamera wala kujifunza filmi, lakini Mungu amenijalia mpaka leo naona vijana hapo hapo wanafanya hii kazi. Amina. Bwana awabariki sana. Na Mungu ameendelea kutubariki na tunaona baraka zake kutoka kwenye 1,200,000 tulipoanza. Sasa hivi tuna vifaa vinakaribia hata 1,300,000. Bwana awabariki sana. Nashukuru kwa support ambazo wapendwa wamekuwa kutusaidia kukava hizi safari. Wiki iliyopita tulikuwa na mkutano Mwanza, wiki hii pia tuna mkutano hapa. Mungu ameendelea kutubariki namna hiyo. Na wiki kama 2 au 3 zijazo tutakuwa Tanga, baadaye Dar es Salaam, na baadaye Mungu akijaleta tutarudi tena huku Sumbawanga. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support zenu, nashukuru sana kwa maombi yenu na kwa support ambayo mzee anatupa. Kwa kweli tunabarikiwa sana. Kwa huduma hii kuna watu tayari wameshabatizwa na kuna watu wanaponywa magonjwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutusia nguvu na anazidi kutusimamia. Mungu awabariki sana. Amina. Tunashukuru kwa ajili ya baraka hizo. Mungu awabariki sana. Amen. Basi baada ya salamu hizo, tunaweza tukageukia upande wa neno la Mungu, tusome neno kisha tuone kile Mungu atakifanyia kwa ibada hii. Simameni wapenzi. Tukawa tumesimama, tuchukue Biblia zetu, tutafungua kitabu cha Mwanzo 1:1-13. Kitabu cha Mwanzo 1:1-13. Kama tumekisha kupata, tutaomba kibali kwa mwandishi wa Biblia hii, si mwingine Roho Mtakatifu. Kwa ombi na imani tuombe na Mungu atutangulie. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mpenzi wa nafsi zetu,
ni majaliwa makuu sana uliotufanyia, kwamba tutambue kwamba sisi tulichaguliwa na Mungu kabla kukua misingi ya dunia. Bwana, hatujui hata tushukuru vipi kwa maneno, lakini wewe tunashukuru. Tunakuja kama tulivyo kwa unyenyekevu na kwa mioyo yetu yote, tukisalimisha kabisa siku ya leo kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu mwenye nguvu, mwenye kuliusha hili neno na kuusha maisha ya mwanadamu. Baba, tunasema asante kwa mkutano huu tangu mwanzo mpaka tumefika siku ya leo ya mwisho. Baba, tumeona ukitubariki. Asante kwa baraka zote ulizotubariki kwa siku mbili zilizopita. Na sasa tunakuomba tena asubuhi ya leo tubariki kwa baraka zote za rohoni ulizoahidia waaminio. Baba, tutambulie. Baba, tusaidie. Baba, tunakupenda. Wajua tunakupenda. Na tuko tayari kukutumikia kwa hali yoyote ile, kwa mazingira yoyote ile, kwa wakati wote ule. Tusaidie Bwana Yesu, tujaze na Roho wako Mtakatifu, tupate kuelewa na hayo mambo ya rohoni. Na mtu wa rohoni hutambua yote, lakini hatambuliwi na mtu mwingine wa asili. Mtu wa asili huona mambo ya Mungu ni ya kipumbavu, lakini mtu wa rohoni huyathamini mambo ya Mungu kwa kuwa yanahusu uzima milele. Mungu, tusaidie tunapoimarishana moja kwa mwingine, kisha tukiwa na mkono moja kwa ajili ya kumvuta mtu moja moja kuwaingiza katika ufalme huu. Ndipo tumekuja kirando kupata yule kondoo uliyemkusudia kwa uzima huu. Wewe ndio unajua jinsi ya kuongea na watu na jinsi ya kufanya. Sisi hata hatujui jinsi ya kuokoa na jinsi ya kuwaleta watu, na hata tuwezi kuwaleta sisi wenyewe. Ni wewe Yesu uliyesema mtu hawezi kuja kwangu asipovutwa na Baba. Basi wewe ndio mwenye kuvuta watu. Baba, tusaidie. Vile ulivyotupata unajia kuwapata wengine, na uwalete Bwana, na tutakuwa kundi moja na hatimaye tutarudi nyumbani. Bwana Yesu, asante kwa kuokoa wenye dhambi na kuwaponya wagonjwa, na unaendelea kufanya hivyo na utafanya hivyo kwa ibada hii na kwa ibada itakayofuata tunayomalizia. Mungu, asante kwa yote umetutendea katika vipindi vyote vya nyuma na ibada zote tulizokuwa nazo tangu tulipopokea ujumbe paka leo hii. Tumeziona baraka zako na mkono wako wenye nguvu ukiyabariki maisha yetu. Asante kwa umbali huu uliotuleta. Uwabariki waamini wachanga walioamini juzi na siku za hivi karibuni, wote ambao ndio wanasikia ujumbe wakiona jinsi unavyotenda maajabu. Naomba uwabariki na kuwajaza Roho Mtakatifu. Mungu, ibada hii tunakualika. Njoo jizungumzie mwenyewe, njoo tumie chombo kidhaifu kuliko vyote. Kwani ulisema unahitaji udhaifu, mtu mdhaifu kamili kabisa, mdhaifu kabisa, ili wewe mwenye nguvu na uweza wote uweze kufanya kazi. Baba, asante kwa kumekukifanya hivyo siku zote. Na tumekuomba ukitusikia, na leo tunakuomba, tunaomba tusikie na ututendee maajabu. Kwa jina la Yesu Kristo, ubariki neno lako tunaloenda kulisoma, na ubariki wasikizaji na mnenaji katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Mwanzo 1:1-13. Na Waefeso, tutakwenda tena, ngoja niweke kabisa na Waefeso 1:4-5. Mwanzo 1:1-13, Efeso 1:4-5. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo 1:1-13. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, lakini neno sahihi, Roho wa Mungu akatembea juu ya uso wa maji, sio akatulia.
Chukua Biblia yote ile ya lugha yote utakuta hakutulia, alikuwa anatembea. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza kaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akalita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tatu. Amen. Waefeso. Kama vile alivyotuchagua kabla, tusikie. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini. Niombe sauti yangu, naona na shida kidogo. Niombe nipate na maji kidogo hapa ile niweke vizuri kwa langu. Kae sawa sawa. Bwana Yesu awabariki. Mnampenda? Amina. Leo twaja na ujumbe moja hapa ambao natarajia Mungu atusaidie tuupate vizuri. Ni wa kilindi kidogo. Ni wa kilindi kidogo. Tuvae fulana zetu za kiroho, tukae mkao mzuri. Tule chakula leo kizito kidogo. Pengine tuachane na ujiuji kidogo na maziwa. Tule chakula. Tule nyama ambayo kidogo imeganda na kwenye mfupa. Nyama ya kwenye mfupa huwa ni tamu sana. Wakati mwingine unakuta kana ugumu, unabidi upige vizuri, ume vizuri afu uitoe kwa nguvu ili upate mnofu na utakiwa. Hivi ndivyo tunaweza kula chakula cha kiroho. Bwana tujalie sana. Itawasaidia nyinyi na itasaidia hata wanje. Cha ajabu ujumbe huu, hata uone kama ni mzito vipi, Mungu ana njia ya kunena kwa mtu hata wa nje. Kwa sababu tunaishi siku hizo ambazo mwanatai atapokea mzoga wa siku hiyo. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo nitaka kwa neema ya Mungu, nilikuwa na wazo fulani la kuwa na ujumbe huu ambao kichwa cha somo itakuwa uhusiano wa nuru ya kweli na mbegu ya kweli. Uhusiano wa nuru ya kweli na mbegu ya kweli. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama tulikuwa tuko sawa tunaposoma maandiko kitabu cha Mwanzo moja moja kabisa pale, mtakuwa naamini mlikuwa pamoja nami wakati nasoma moja moja peke yake. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nukta. Hapo mwanzo, muda gani hatujui ni muda gani, lakini hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hajasema aliumba muda gani, lakini anasema hapo mwanzo, hata
Mungu akutaka tujue idadi ya miaka aliumba mbingu na nchi lini. Ila watu wengi wao wanaisoma hiki kitabu cha Mwanzo wakisema aliumba hii dunia kwa siku sita katika hali ya kawaida, lakini wao hawajaisoma vizuri. Katika kuipanga kwa mfumo ndiye alitumia siku sita ambayo sawa na miaka 6000 kuipanga kimfumo, lakini katika kuiumba hakuna anayejua. Tanielewa tu. Bwana tujalie sana. Tanielewa tu. Wewe ni mwanatai. Wewe ni mwaminio. Na Mungu anapoleta jambo anatarajia watoto wake wataipata tu. Haleluya. Msikize nabii wako. Ndiye aliyesema hivyo. Mimi nilikuwa nafuatisha tu. Kwenye ujumbe wa ushawishi wa mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 30 aya 103. Na Bwana anasema, nilikuwa nikizungumza hivi majuzi kwenye mkutano, ndipo jamaa mmoja akasema, alikutana nami nje akasema, wewe unabwekea mti usiohusika ewe jamaa. Kasema, ulisema kwamba ulimwengu hapa una umri wa miaka 6000. Nikasema, utaratibu wa ulimwengu ni kweli miaka 6000, utaratibu wa ulimwengu. Kasema, angalia, kasema, Biblia ilisema kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi katika siku sita. Nikasema, hakufanya hivyo. Mwanzo, nabii akasema, 105. Mwanzo moja, yeye alisema, hapo mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi. Kituo, ni muda gani alifanya hivyo sijui. Hakuna mwingine ajuaye. Mungu alifanya hivyo. Hicho ni kituo. Huo ndio mwisho wa sentensi. Na wakati yeye alipoanza kuitumia, nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na maji yalikuwa juu ya vilindi, na roho wa Mungu alitembea juu ya maji. Bali katika Mwanzo moja kasema Mungu aliumba mbingu na nchi hapo mwanzo. Hayo tu, usibishane juu yake. Niliamini tu. Ninaliamini tu. Hilo la tosha. Mungu aliumba. Si kazi yangu kujua. Nina furaha aliumba. Na kuniacha niishi hapa kwa muda. Anayo nyingine mpya ambamo mnakaa haki. Hiyo moja, tunakuja ya pili. Usikie nabii. Yeye hasemi hii dunia imeumbwa kwa siku sita. Ila imepangwa kwa siku sita ikiwa ilishaumbwa. Ambao sawa na miaka 6000 alikuwa naipanga iliyoumbwa tayari. Unaona Biblia ambavyo tulikuwa hatuwezi kuisoma. Anaweza kuisoma Biblia ni nabii peke yake. Hakuna ofisi nyingine Mungu ameichagua isome Biblia, ni nabii. Ofisi ya kinabii ndo huwa inaona kile Mungu anachosema na inajua kwamba Mungu anasema kitu gani. Twende kwenye ujumbe wa yupo mtu hapa anaweza kuiwasha taa. Yupo mtu hapa anayeweza kuiwasha taa. Mwaka 63 mwezi wa 12 tarehe 29 aya 62. Sasa watu wengine hubishana mashuleni mwao na kadhalika jinsi dunia ilivyo na mamilioni ya miaka, na wakajaribu kulaumu Biblia na kusema si sahihi. Ni kwamba hawaisomi Biblia. Hivyo tu, kwa sababu Biblia haituambii umri wa dunia. Biblia haituambii umri wa dunia. Biblia ilisema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kikomo. Lini? Aje? Jinsi gani? Hivyo ni hatujui hilo. Sasa hiyo ni ya kwanza. Na hicho ni kikomo. Huo ni mwisho wa hiyo fungu la maneno. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Pengine ilikuwa milioni 100 au bilioni 1000 au chochote kile. Na jinsi alivyofanya, hiyo ni juu yake kujua. Maona si mimi. Bali dunia ilikuwa, nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na maji yalikuwa juu ya nchi. Na Mungu akasema, ikaende juu,
Anasema ikaenda juu ya maji, hiyo roho ya Mungu ikaenda juu ya maji na akasema iwe nuru. Unaona tunavyosomaga Biblia kabisa, sentensi ukisoma iko hivyo hivyo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, tayari alishaziumba hapo mwanzo huko, nayo nchi imanaki ilikuwepo, ilikuwa ukiwa tena utupu. Haleluya, haleluya. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maji yaliumbwa lini? Hata isemi. Haleluya. Roho wa Mungu akatembea juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza kaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Haleluya. Mnaona Mungu alivyokuwa amefanya. Huko nyuma ambako hakuna atakayejua na Mungu hakutaka mtu yeyote ajue, alishaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Lakini akavifunika na maji na giza. Alafu akaanza kutembea juu huko alishaumba tayari. Amen. Haleluya. Alishaumba tayari, alishaweka kila kitu tayari, ndipo akaja sasa aviweke kwa utaratibu. Alikuwa vimeshaingia kwenye vurugu, dunia imepoteza mstari wake, inawayawai na utafuta, nyota ziko hapa na pale, zinawayawaya, zinagongana kwenye giza, kila kitu kikuwa kinayumba yumba, hakijui kitokee wapi, ni giza totoro na kimefunikwa na maji. Huo ni mfano wa dunia iliyochafuka leo, ambayo imejivuruga, hata hakuna anayejua yuko wapi, makanisa hayajui yako wapi, ulimwengu hujui yuko wapi, kila kitu kinajigonga gonga. Haleluya. Ni giza totoro duniani. Na hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa ameiweka huko nyuma, alishaumba na kila kitu, lakini akavifunika kwa maji na giza, alafu yakaanza kutembea juu. Haleluya. Ndio siku ya kwanza anataka anze kuvipanga, na alikuwa na sababu ya kutenda jambo hilo. Alikuwa iwaenda kuitumia dunia, na shida yake ilikuwa dunia alitaka ufanye kitu fulani, lakini imefunikwa na maji, na hivyo akawa na sababu ya kufanya nuru ijitenge na giza ili afanye kitu fulani. Ilipofikia ana sababu ya kuitumia dunia, ndipo akaanza kupanga mambo ndani ya siku sita. Haleluya. Na ndio kutoka kwenye mchafuko huo akapata Eden. Alibadilisha huo mchafuko mpaka kaja akapata sura ya Eden. Jina la Bwana barikiwe sana. Toka kwenye mchafuko huu Mungu atapata kanisa lisilo na ila wala wao wala kunyanzi. Kwenye mchafuko huu na vurugu ya dini na vurugu ya madhehebu na siasa na propaganda na itikadi mbalimbali, kwenye vurugu hii ya dunia Mungu anataka atumie kanisa lake, ndipo anaita kitu cha kwanza nuru ijitenge na giza. Na huu ujumbe ni nuru. Na nuru Mungu ndiye alianza nayo. Na nuru inatokana na neno la Mungu likidhihirishwa. Mungu analeta nuru kupitia neno. Na ujumbe huu ni nuru. Kitu cha kwanza Mungu katika uumbaji alichoanza nacho kuiweka vizuri dunia aliyoikwisha iumba, alianza na nuru ijitenge na giza. Na nuru ikaji kafukuza giza lote, ili kila kitu kionekane kiko wapi. Maana hujatembea kama kuna giza, utajigonga gonga. Ndipo Mungu analeta nuru ili iangaze. Kazi ya nuru ni nini? Kuangaza kila kitu kionekane kiko wapi. Ndipo alipoangaza maumbile yake, kila umbile likakuta haliko sawa, limetoka kwenye mstari wake. Ndipo Mungu anaweza kavisogeza vizuri, maana pako wazi. Na leo hii nuru ya ujumbe wa saa, haleluya, ndio inaonyesha Katoliki ni nini.
Maorovia ni nini? Assemblies ni nini? Siasa ni nini? Na mambo yote ya dunia inavyoendelea ni kitu gani? Kwa nini wanawake wanajipodoa? Kwa nini ulimwengu una dhambi? Kwa nini ulimwengu una watu wa shenzi namna hii? Wa dunia wanatembea uchi. Kwa nini dunia iko na hali ilivyo? Kwa nini? Ni baada ya nuru kuja ndio inamulika ili kila kitu kionekane kiko mahali gani. Ndio kazi ya nuru. Vipi kama uliamka usiku wa manane kumbe taa zilizima na umeme ulikatika, nawe ungeshangaa huko kwenye giza totoro na ungetaka utembee toka chumbani uende sebleni wapi? Ndipo ni giza kabisa, unapapasa, ndipo hujui uende wapi, utajigonga, utaumia. Ndipo unahitajika nuru sana ili uweze kujua jinsi ya kutembea, uone vizuri. Unakanyaga wapi, unaenda wapi? Ndio kazi ya nuru. Faida ya nuru ni kukuangazia ili usijigonge gonge, usibabaike babaike, usipapase papase, utembee vizuri. Message ni nuru ya wakati. Huu ni mwanga mkuu unaong'aa. Ni mwanga mkuu unaong'aa. Na ikishangaza hii nuru ya neno la Mungu, ndio mwanga mwangavu kuliko mianga mingine yote. Mianga mingine yote ni maigizo. Mwanga halisi ni neno la Mungu likidhihirishwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuko pamoja. Tutakwenda mtaona. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Sikiliza, niko na ujumbe ule ule wa mtu. Yupo mtu hapa anayeweza kuiwasha taa. Aya 64. Nabii anasema, sasa naamini kuwa jua na kadhalika tayari vilikuwepo, naamini na mwezi kama inavyoendelea. Mwanzo 3. Wazia. Na Bwana sema wakati Mungu anaita nuru na nini? Jua lilikuwa lipo na mwezi ulikuwepo na vyote na nyota na kila kitu. Lakini vilikuwa kwenye vurugu ya giza hapo mwanzo. Vilikuwa vilishajichanganya. Kumbe na jua lilikuwepo na mwezi, lakini umefifishwa kwa giza. Ni giza totoro. Huweza hata kuweka mkono hapo kauona. Vyote vimezibwa, mwezi na jua na nyota, na viko kwenye vurugu na maji yanatibuka. Ilikuwa ni mchafuko na mawimbi. Roho wa Bwana anatembea juu. Yeye anatembea na yona dunia yake aliyoiumba. Ndipo akawa na sababu ya kutaka kuitumia dunia, na dunia imefunikwa na maji, iko kule chini. Lakini lengo lake ilikuwa ni ile dunia apate kudhihirisha vitu vilivyo ndani ya dunia. Lakini sasa vimefunikwa na maji. Ndipo Mungu anaanza kuita nuru itokee ili vitu vyote vionekane, kila kitu kiko wapi. Haleluya. Na uchumba ulipokuja kizazi hiki kwenye vurugu kimeonyesha kila kitu kiko wapi. Ndipo aweza kutembea vizuri nuruni. Tutatembea nuruni, nuru nzuri kweli kweli, huja wakati matone ya umande wa rehema yanang'aa, anga za kunizunguka. Yesu, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Hii message ndivyo ilivyo, ni Yesu nuru ya ulimwengu. Neno la Mungu limeangaza leo, nipo tukajugundua madhehebu si ya Mungu. Bila nuru singejua, nipo tukajua Yesu ni Mungu. Nipo tukajua ubatizo katika jina Bwana Yesu Kristo. Yote hiyo ni nuru. Ndiyo Biblia inasema, ondoka ukaangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo Nabii anasema, naamini wakati huo jua na kadhalika tayari vilikuwepo, naamini na mwezi kama inavyoendelea mwanzo, kama inavyoendelea Mwanzo 3 kueleza, bali naamini kilichokuwa hapa kulikuwa anasema kilichokuwa hapa kuwa dunia tulikuwa tuitumie kwa hiyo na hivyo na kwa hivyo na ikaingia. Kulikuwa na ukungu na umende juu ya uso wa nchi vikitia giza. Kisha Mungu akasema iwe nuru, na giza likatoweka na kukawa na anga lisilo na mawingu. Hivi nabii ameandika hivi bila huduma, ungeelewa anachosema. Ili uone huduma ni muhimu. Ndio zinazoelezea nabii ni nani na anaeleza nini. Musa alikuwa na kigugumizi.
akiongea hujajua anasema nini. Mungu akaandaa Haruni wa kuelezea kila anachogugumiza. Ndivyo Mungu wetu amemtuma Nabii Branham. Huwa anaongea vitu hamalizi malizi, lakini viko hivyo ni vya kiungu. Ndipo ameandaa huduma za kujua anazungumza nini, alafu ilete kwa kusanyiko. Jina la Bwana barikiwe sana. Na huduma anazozileta ni roho yule yule aliko kwa Branham akiingia watu hao. Huduma tano. Kisha zina macho yale yale ambayo yalikuwa kwa Malaki nne. Zinatazama namna ile ile na zinawaletea watu ujumbe ule kusudiwa, ambao Mungu alikuwa na ulenga kwa watu husika. Kama washirika wangesoma jumbe kama wahudumu wanavyosoma, huduma ingekuwa wapi? Kama ungesoma na mimi nasoma hivyo hivyo, sasa ingekuwa huduma iko wapi? Kama tungesoma Biblia Branham anavyosoma, kulikuwa na haja ya Branham? Mungu alijua hatujui kusoma Biblia, akamtuma mtu anayejua kusoma, na akajua jumbe tutashindwa kuzielewa, akatuma huduma tano zitueleze. Kwa ukizitoa huduma tano, umetoa sehemu ya neno na umeharibu ujumbe, umeharibu lengo la Mungu. Bwana tujalie, umeharibu kila kitu. Na alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wainjilisti na walimu na wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata sisi sote tukapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufika kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo, ili tusitupwe tupwe na upepo wa elimu za watu wajanja. Mungu atusaidie sana. Amina. Tunaenda pole pole, mtaona tu. Bwana Yesu atujalie sana. Sasa sikiliza, nguvu za kugeuza umbo. Aya 49. Sasa katika Mwanzo, mlango wa kwanza, roho ya Mungu ikatembea juu ya uso wa maji. Tunatambua ya kwamba maji hayo deshi. Na Biblia ilisema hapo mwanzo kule nyuma ya kwamba hii inchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Hakukuwa na kitu bali giza tupu la mchafuko. Na hapana shaka ilikuwa katika hali ya kuchukiza sana. Hakukuwa na kitu chochote bali huko mbali kwenye giza hakuna nuru wala chochote, na mtibuko wa maji na ile nyota ambayo ndio dunia. Nabii anaita nyota. Kwa hiyo unaweza kutafuta unakadhani nyota kama nyota. Ndio maana sema inahitaji huduma. Na ile nyota inayohamahama ambayo ndio dunia. Ilizunguka zunguka huko na huko kwenye obiti, kwenye mstari wake, huko nje mahali fulani. Yani mstari uko hivi yenye inayozunguka zunguka, inaacha mstari, inatafuta mstari wake, kwa sababu ni giza ilishapotea. Mungu aliumba maumbile ya kwanza alafu akaacha yapotee, alafu ayatafute, na akayatafuta ndani ya siku sita. Akayarejesha kila maumbile akayaweka mahali pake. Na hiyo yote alikuwa anaonyesha atakavyokomboa kanisa. Atakuwa ameshaliumba kanisa. Kanisa liliumbwa kabla kuwekwa misingi ya dunia. Wateule walipangwa kabla kuwekwa misingi ya dunia, walishaumbwa huko nyuma. Na ni wateule, upende usipende, ni wateule. Alitangulia kutuchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alishatangulia kabla hata dunia haijaumbwa. Dunia iliumbwa huko nyuma, hakuna anayejua. Kabla dunia hiyo iliyoumbwa huko nyuma, kabla haijaumbwa, alikuwa ameshawachagua wateule. Anaiumba dunia, wateule wapo. Anaumba mwezi, wateule wapo. Anaumba jua, wateule wapo. Anafunika na maji dunia, wateule wapo. Walikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, wateule wapo. Na alishawachagua wawe watakatifu kwa uchaguzi wa mapenzi, uradhi wa mapenzi yake. Yani alipenda yeye mwenyewe hivi na hivi na hivi, wawe hivi na hivi na hivi. Na hakuna njia utaweza kuwa nje ya hivyo alivyokuwazia. Alivyokuwazia lazima kusudi lake litimie. Mungu akisha kusudia kitu huwa kinakuwa vile amekusudia, hakuna cha kupinga.
Wewe mteule leko hapa, ulikuwepo kabla misingi ya dunia kuwekwa. Ulikuwepo na Mungu alikuja akamwambia Ayubu, ulikuwa wapi nilipokuwa naweka misingi ya dunia? Wewe ulikuwa wapi? Hivi nikikwambia wewe ulikuwepo wakati baba yako anazaliwa na wewe ulizaliwa pamoja naye, ungekataa? Wakati baba yako anacheza mpira wa vinguo akiwa kijana mdogo wa miaka 3, 4, 5, wewe ulikuwa wapi? Wakati anaingia shule na anahesabu vijiti vya kwenye upindo, vijiti vya kuhesabia shuleni, alikuacha wapi baba yako kama hakuwa pamoja naye kwenye viuno? Kwani alikushusha wapi alafu aje kuchukue baadaye? Siku zote ulikuwa naye. Anajifunza kuandika A na mbili, ulikuwa pamoja naye na wenzako katika ulimwengu wa viuno kwenye kizazi, ukiwa pamoja na wenzako, ukiwa kwa jinsi ya damu, kwa jinsi ya mbegu, na Mungu alikuwa amekuweka kwa huyo mtu ukitembea naye muda wote. Na ndio maana leo unaweza kutenda tabia za babako bila wewe kujua, kwa sababu ulishawahi kuzifanya ukiwa ndani yake. Naona jinsi Mungu anavyofanya mambo. Wakati Ibrahimu akitoa fungu la 10 kwa Melkizedeki, alimwacha wapi Isaka? Alimwacha wapi Yakobo? Alimwacha wapi Lawi? Biblia inasema Lawi kitukuu wa Ibrahimu alimpa Melkizedeki fungu la 10, wakati Ibrahimu anampa Melkizedeki fungu la 10 naye alimpa. Hiyo ni Ebrania 7. Biblia inasema Lawi ambaye ni kitukuu, yani Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi. Sasa Lawi, Biblia inasema Lawi, siku zile Ibrahimu hajamzaa hata Isaka, Biblia inamtaja Lawi alikuwa ndani ya Ibrahimu. Na wakati Ibrahimu anatoa fungu la 10 na Lawi naye akisindikizana na babu yake walimpa Melkizedeki fungu la 10. Hiyo ni Biblia. Na wakati Mungu anaumba, Mungu kabla hajaumba mbingu na nchi, wewe ulikuwa sehemu ya Mungu. Daima umekuwa wewe ni sehemu ya Mungu. Ulikuwa chembe chembe selizazi za Mungu. Wakati Mungu ni milele na milele na milele na milele, wewe ulikuwa sehemu ya milele. Wewe ulikuwa sifa zake. Na hata aliposema na iwe nuru, ile ya kwanza iliyomtokea Mungu ilikuwa wewe uko pamoja naye. Na akakuhamisha mazingira tu, kutoka hali ya umele isiyo na mwanzo wala mwisho, akakuingiza kwenye nuru inayoitwa Logos, neno la Mungu. Ndimo uliingia ukapangwa, eza kwenye miguu yake, eza kwenye kiuno chake, eza kwenye kifua chake, eza kwenye kichwa chake. Alikupanga umileleni ukawa katika Kristo. Tuliumbwa katika Kristo tangia awali, tuntende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza. Yesu anatembea hapa na para na umba, tulikuwa pamoja naye tukiumba dunia. Kwani alitushusha wapi? Na Bwana sema njia moja tu unaweza kuwa na uzima milele ni kwa sababu ulikuwa sehemu ya uzima milele. Hakuna njia ya wewe kuwa na uzima milele isipokuwa ulikuwa uzima wa milele tangu mwanzo. Huna namna ya kuwa na uzima wa milele isipokuwa wewe ni sehemu ya Mungu. Huna namna ya kuwa binadamu isipokuwa ulikuwa kwa binadamu fulani. Wewe hujatoka kwa nyani kawa binadamu. Hujatoka kwa samaki ukazaliwa na samaki afu uje uwe binadamu. Daima ulikuwa ndani ya binadamu. Babu wa babu wa babu wa babu wa babu yako ulisafiri ukiwa damu. Babu wa babu wa babu wa babu wa babu paka ukaja kwa baba yako, ukapitia kwa mama, ndipo ukazaliwa duniani. Na siku zote ulikuwa kwenye huo ukoo. Siku zote ulikuwa kwenye huo ukoo, ila Mungu alikuwa hajaruhusu utokee, alikuwa anakuzuia paka siku zile alizo kusudia uje duniani. Akajua ni mama yako gani angekuzaa duniani, akamchagulia baba yako, mama wa kukuleta wewe duniani. Haleluya. Hata hizo ndoa unazoziona ziwe barabarani, ziwe upenuni, ziwe kwenye baa, ziwe kanisani, hajashiko wapi, Mungu alishakusudia uje kupitia hizo. Wala haihusiani ulizaliwa vipi. Wala hiyo Mungu hachari. Vyovyote uje vyovyote. Kwa ndoa halali sio halali, kikubwa uje duniani. Unasema kwani vipi? Kwani Suleiman ni vipi?
Kwani Suleiman alikujaje? Na ni mteule. Ni Daudi anapora mke wa Uria na anaua, anatoa mke na anamzaa Solomon. Na anamjengea hekalu Mungu. Acha mambo ya ukovu, nimesema leo. Nimekwambia leo. Leo ni nyama kwenye mfupa. Ni nyama kwenye mfupa. Uweze kuelewa mambo ya ukovu yanakaaje. Si kwa matendo mema, si kwa uzuri wako, si kwa kushika amri zako. Huwezi kushika hata moja, ni uchaguzi wa Mungu. Alikuchagua, akakuwaza, akakuweka vile utakuwa. Vile utazaliwa, macho yako yatakuwaje, nywele zitakuwaje, kimo chako, utakumezama zambini mara ngapi, na vile ambavyo atakuja kuite. Hiyo ni kazi yake. Acha wanadini wabishane, acha madhehebu ya bishane. Huyu hafai, huyu hafai kupokea meza ya Bwana, ameolewa mara mbili mara tatu. Acha ubishane, wewe ni mteule. Havihusiani umezaliwa wapi. Hata ni ndoa halali au sio halali, havihusiani. Hiyo ndoa halali inazaa na haramu pia, na hiyo isiyo halali inaweza kuzaa mteule pia. Kwa havihusiani kwenye ndoa, inahusiana na uchaguzi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nampenda Bwana. Nampenda Bwana. Mungu alijua Yusufu wa kizazi hiki, Joseph Branham hayuko kwa hope. Itabidi Mungu amchague mama mwingine wa Branham amlete Joseph. Kwa maana Mungu ndiye anatuchagulia mama zetu kupitia tuchi, na ina maana fulani. Ilibidi muondoe hope. Amemleta Billy Paul na Shaloni. Asa mama, yatosha kwa mtu huyu. Kwa mtu huyu maalum duniani. Yatosha. Lala dada, pumzika. Yupo dada mwenzako, atamleta Yusufu. Na kabla ya Yusufu, watatangulia kina Rebeka, wakina Sara. Afu Yusufu atakuja baadaye. Afu Yusufu atakuwa na tabia za Yusufu yule wa zamani. Anagawa chakula dunia nzima. Ye kazi yake ni kugawa chakula dunia nzima. Na ana roho hiyo ya kuwapa watu chakula dunia nzima. Anasimamia huu ujumbe. Ndio roho ya kinabii. Ndio maana nabii anikwambia utakuwa nabii, kusimamia neno. Lakini yeye sio nabii wa kizazi, ila ni roho ya kinabii inayosimamiaga neno. Ana uchungu na bibi harusi. Ana uchungu na neno la Mungu. Usiongeze mchanga kwenye neno la Mungu la nabii. Yeye anachunga usiongeze mchanga, itoke kama vile nabii alivyosema, na amesimamia miaka yote hiyo. Na Mungu anambariki na kumwekea utaratibu wa kugawa chakula dunia nzima. Na kinagawiwa bure. Yusufu Misri alikuwa hauzi chakula, alikuwa anagawa bure. Kwa sababu kipawa ndani ya Yusufu ndio kilihifadhi chakula. Ni kipawa cha Mungu. Na leo kipawa ndio kimehifadhi chakula, na kipawa ndio kinalinda chakula, na kipawa ndio kinagawa chakula duniani kote. Mungu anawabariki sana. Haijalishi umezaliwa wapi na nini. Mungu anajua mama yako nani angekuleta duniani. Hivyo. Muko tayari? Amen. Turudi tunaangalia vile mwanzo Mungu alifanya. Uone Mungu tabia zake ni zile za anafanyaga mambo yote kwa namna ile ile. Amen. Sikiliza. Hakukuwa na kitu chochote, bali huko mbali kwenye giza hakuna nuru wala chochote, na mtibuko wa maji na ile nyota inayohamahama ilizunguka zunguka huko na huko kwenye kwenye obiti huko nje mali fulani. Hapana budi ilikuwa ni fungu kubwa mno la kitu fulani kilichopotea. Vile ilivyokuwa haikuweza kuingia katika njia yake. Tibuko wote ulikuwa umekaa shakrabagara ovyo ovyo. Haikuweza kuingia kwenye njia yake, kwenye mfumo wake. Kwa Mungu akaita nuru jitenge na giza. Kwa nuru ikatokea na ikafukuza giza.
Na leo nuru imetokea na kufukuza giza, kufukuza uongo wote, kufukuza kila itilafu ya binadamu na theolojia za wanadamu na ufahamu wa binadamu imeweka kando. Alafu Mungu mwenye akili zote na chemichemi ya ufahamu wote ameleta ujumbe, na ujumbe ni mamlaka. Ujumbe ni mamlaka. Hii message ninayokuambia leo ni mamlaka ya Mungu. Haiogopi chochote. Haiogopi dini yoyote. Haiogopi pepo yoyote. Haiogopi uchawi wote. Yenyewe ni mamlaka kuu. Inazidi elimu zote. Inazidi ufahamu wote. Inazidi nuru zote. Yenyewe ndio iliumba mbingu na nchi. Yenyewe ndio yenye mali. Yenyewe ndio inamiliki vitu vyote. Hii message ni Mungu. Ina mamlaka yote. Inapofikia kusimama yenyewe huwa ina mamlaka. Inadhibiti vitu vyote vikae kimya wakati yenyewe inanena. Ni simba. Simba mfano wa mstuni akinena kiongea kwa. Hata mchwa huwa unashika adabu. Hata tembo huwa anaacha kurusha mkonge. Wakati simba mfano wa mstuni akishapiga makelele, kila kiumbe kinakaaga kimya. Mfalme anaunguruma. Ndivyo message ilivyo. Hii message ni simba. Simba kabila la Yuda akaunguruma, kila mnyama, kila kiumbe kikae kimya. Bwana tujalie sana. Sikilizeni, hii ni neno la Mungu. Hii ni kweli ya kweli. Namshukuru Mungu kunifanya mtumishi wake. Namshukuru Mungu kuniweka kwa mara 4. Namshukuru Mungu kuniweka miongoni mwenu. Amina. Najisikia vizuri kuwa miongoni mwenu, nifanyike kuwa zulia. Wakati mnaingia kwenye ufalme wa Mungu, mfutie vumbi juu yangu, kisha muingie kwenye ufalme wa Mungu. Namshukuru Mungu kunifanya chombo katika nyumba yake. Hallelujah. Siku moja tutakutana ngambo ya pili, tutapeana mikono. Naamini utasema asante ndugu Helatar. Jinsi ulivyotuhudumia pale chini ya hema kule Kirando, nilipataga kitu kikaniongezea safari. Amina. Mungu ameweka hivyo. Amen. Mnampenda? Sikiliza, sikiliza ndugu, iko nzuri sana na tamu. Naendelea na ujumbe wangu hapo. Sikiliza, naenda kunukuu aya 50 kwenye ujumbe wangu wa nguvu za kugeuza umbo, aya 50. Na hivyo ndivyo tunavyokuwa tunapofanyika nyota zinazotangatanga mbali na Mungu, bila matumaini kabisa, bila Mungu, bila kuhangaika tu huko na huko, huko katika giza, bila kujua wakati ambapo sisi deshi mahali tunakoelekea. Ndivyo tunavyokuwa tukiwa nyota, tukua tunajigonga gonga, maru jiunge na vira, maru we mlevi, maru jiunge na siasa, maru jiunge sio na dini gani na dhehebu gani. Ni nyota ambayo inahangaika, inajaribu kutafuta njia yake lakini haipati. Mara uowe hivi, uowe na wawili watatu, yote hii ni kujaribu kutafuta njia ili uzishe maisha fulani, lakini kumbe ni kuhangaika, ni nyota imepotea. Sasa yabidi kuweko nuru ili ujitambue uko wapi, ili usijigonge gonge. Na hata unakuja unajiona ulipo, unajihurumia wewe mwenyewe kwamba la. Ndio unaona machozi yanakutoka, unatubu Mungu. Ona nilivyojikwangua. Ona nilivyojigonga gonga. Ona nilivyofanya madhara. Nimegonga na vingine havikuwa na hatia. Naangalia nimegonga na vitu munjiani vya watu. Nashukuru kunionyesha ukweli. Ndio maana unafurahia nuru baada ya kutoka kwenye giza na kwenye mchafuko. Hii ni nuru. Na nuru ikishaangaza, vitu vingine vyote huwa havina maana. Mienge mingine yote haina maana. Wakati wa giza unatafuta nuru ya bandia ya kujitengenezea. Ndipo yabidi upate balbu ya umeme, uunganishe TANESCO, umeme wa Tanzania. Uunganishe upate mwanga bandia unaposubiri mwanga mkuu unapokuja. Yabidi uende kwa mangi ununue mshumaa ili uwashe upate mwanga wa bandia kwa muda. Yabidi uende kwa mangi ununue mafuta ya taa uwashe kikoroboi chako na kikarabai chako upate mwanga kwa muda. Upate kitochi umulike kwa muda, kwa sababu mwanga mkuu haupo. Vitochi hivyo vya bandia vinafaa kidogo tu kwa sababu hakuna mwanga mkubwa.
Wakati mashariki inapochomoza huo mwanga mkuu, nuru inang'aa dunia nzima, mienge yote, mianga yote ya kujitengenezea bandia huwa inafifia. Kama jua likiangaza, hatuhitaji umeme kuwasha hapa. Ukiwasha hapa umeme, utakuwa hauna kazi. Huo mwanga ulikusaidia wakati kuna giza, lakini nuru kisha kuja, hakuna haja ya mwanga tena huo wa balbu ya umeme. Wala kikoroboi, mwanga kikoroboi haufai, wala wa nini wa mshumaa haufai, wala kitochi. Leo uchukue tochi sasa hivi mchana, umulike hivi tochi, ina maana gani? Watakuona ni kichaa na umechanganyikiwa, mgonjwa akili. Wewe hii jua ni mwanga mkuu, unachukua tochi unawaka, eti nawasha isaidie kuona, una tatizo wewe kichwani. Mianga Kirumi, Kikatoliki, mianga Kiruteri, mianga Kipentekoste leo imefifia. Wakati mwanga mkuu wa malakine unapoangaza, jua la haki litawazukia, lenye kuponya chini ya mbawa zake. Message ni mwanga mkuu. Mianga mingine yote ni ya kubandika, ni ya kujibandikia, ni mianga bandia. Wakati mfalme mwanga anapotokea, mianga mingine yote vikoroboi na mianga ya vimishumaa, fuliza vyote, havifai kwa sababu mwanga mkuu umesha kuja. Hii message ni mwanga, ni mfalme wa mianga yote. Ndio Biblia sasa, mtatembea nuruni. Nuru nzuri kweli kweli. Na leo tunatembea nuruni. Natembelea nuru ya wakati. Natembelea nuru ya wakati. Hii ndio nuru ya wakati. Ungewaza mtu yuko kwenye nuru ya wakati akitafuta mshumaa bado. Bado unatamani kujiunga na kidhehebu. Hey. Kwenye message. Sasa nimeona pa kusali hamna, nikajiunga na Pentekoste. Umepungukiwa akili za kiroho. Wewe ni mgonjwa. Hii message ukaenda popote, hakuna wa nuru kama wewe, unakaa peke yako. Unaweka kanda za nabii. Kwa sababu huu ni mwanga mkuu unaong'aa. Acha warushe mafuta, acha warushe vitambaa, watapeli watu, wewe unajua unaposimama. Hawakudanganyi. Wateule hawatadanganywa. Kwa nini hawadanganywi? Wako kwenye mwanga mkuu. Hii message ni mwanga mkubwa. Oh, Mungu unabariki kanisa. Asante kwa kuwa Mungu amewaonyesha jambo hili. Amen. Ha, tuendelee 51. Ndipo Mungu akauchukua mchafuko huu mkubwa wa giza na kuubadilisha ukawa bustani ya Edeni. Atabadilisha huu mchafuko kidunia. Unaona anatuchomoa kwenye mchafuko. Babeli ya siri. Mchafuko wa siri. Na Mungu alianza kupanga dunia toka kwenye mchafuko. Na akamwita Ibrahimu toka kwenye mchafuko. Babeli, Uru wa Kaldayo, ndiye alimchomoa Ibrahimu. Na leo anakuchomoa kwenye mchafuko. Babeli ya kidini ndiye anakuchomoa. Jitenge. Mungu anaita utengano mkamilifu. Nuru jitenge na giza. Ibrahimu jitenge na ndugu zako na jamaa zako na nchi yako, jitenge. Na leo Mungu anasema, tokeni kwake enyi watu wangu, mkatengwe nao, asema Bwana. Ni muda wa kutoka, wapenzi. Ni muda wa kutoka. Wewe mtoto wa nuru, wewe sio mtoto wa usiku. Wewe ni mtoto wa mchana. Wewe sio mtoto wa giza. Nyinyi ni wana wa nuru. Tembeeni nuruni kwa kuwa nyinyi ni wana wa nuru. Acha wagiza waendelee kwenye giza. Amka wewe usinziae. Uamke, maana nuru yako imekuja. Na giza litaendelea na tenda kulala usingizi, lakini wewe ni mwana wa nuru. Amka utembee kwenye nuru yako. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi ndivyo Mungu anavyokuita uje kwenye nuru ya wakati. Wapo wadudu wa giza. Usiku kwenye giza manyoka yanatembea kwenye giza. Mamende yanatembea, mabuibui yanatembea, na vitu vya giza, vidudu vingi vinaashiria dhambi. Mapepo yanatembeaga gizani, majini na mashetani gizani, na wachawi gizani, na shetani gizani, na kila pepo mchafu gizani. Bali roho wa Bwana huja nuruni. Yesu huja nuruni. Matendo mazuri ya Mungu yanaangaza katika nuru. Kwa Mungu ameweka maumbile yasimulie mambo yake.
Sisi ni wana wa nuru. Na nuru huangaza ili matendo yetu yawe sahihi mbele za watu. Lakini watu wa giza hupenda gizani ili matendo yao yasionekane. Kwa watu maana nuru inawaumbua. Na ukiwamulika na nuru wanachukia. Lakini wale wa nuruni ukimulika na nuru wanashangilia. Wapo wadudu wa nuruni. Washa barbu yako hapo. Utaona vipepeo wazuri hao hapo. Utaona kumbikumbi huyu hapo. Utaona wadudu wanafurahia mwanga. Na kwenye barbu wamekuja wanailakilaki. Yote hayo maumbile yanakuonyesha kwamba wapo watoto wa Mungu ambao nuru kwao ni furaha. Sio naona tunavyofurahia nuru? Sio naona tunavyoshangilia? Sisi ni viumbe vya nuruni. Nuru ikija tunaanza kufurahi kwa sababu tu, sisi ni wana wa nuru. Amen. Oh. Hii ni kweli. Kwa kweli tunajisikia vizuri. Kwa kweli tuko na raha. Yaani nashangaa kama uko kwenye mkutano una huzuni. Na kusikitikia umekosa kitu cha maana. Au labda sio mahali pako hapa. Uende huko ambako pengine ndio unaona mahali pako. Kama kweli umekuja hapa ni kwenu, furahia. Hii ndio kweli, kweli ya kweli. Alafu niwaambie, ukifurahia kweli ya Mungu, magonjwa yanakimbiaga yenyewe. Yenyewe utatoka hapa kwenye mkutano mtu hajakuombea umepona. Usiwazie ugonjwa, waza Mungu alivyo mzuri. Afukadi unavyoendelea kumshangilia, kumbe vimagonjwa vinatoroka. Baada ya mtu utashangaa uko mzima salama salumini. Watu wengi huponywa mkutanoni, si lazima uombewe. Ni kwenye uwepo wa Mungu. Jitambue tu uko kwenye uwepo wa Mungu. Shida zako zote zitakwisha. Ukimpenda Mungu huyu, anatatua matatizo yako yote. Mungu abariki sana. Sio kama nitamaliza ujumbe. Ah. Kila msana usoma ni vitamini tupu. Hii ni kweli. 51. Ndipo Mungu akauchukua mchafuko huo mkubwa wa giza na kubadilisha ukawa bustani ya Edeni. Unaona kwa neno lake. Hivyo ndivyo tunavyogeuzwa kwa neno la Mungu. Wakati aliposema na iwe nuru, na fungu hilo la uumbaji lililopotea huko mbali likaingia na kuzunguka jua na kulizunguka jua likaanza kulizunguka jua na likawa bustani Edeni, kwa sababu lilitii neno la Mungu, lilifanya mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa kuwa liligeuzwa kutoka kwenye mchafuko likawa bustani kwa neno la Mungu. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anavyogeuza jambazi mlevi, mtu aliyeharibika maisha na kila kitu, kwa neno la ujumbe, neno la saa, linageuza maisha yake kutoka kwenye mtibuko wa fungu la mchafuko na mtu aliyepotea maskini, jua anaelekea wapi. Baada ya kubadilishwa, anakuwa ndugu katika Bwana, anakuwa shemasi kanisani. Mtu aliyekuwa kahaba, binti kahaba, ameshindikana, kila ba, kila hoteli, kila gesti namfahamu, lakini baada ya Mungu kumchukua na kumgeuza, anafanyika binti wa Mungu ibadani na anamshangilia Bwana. Mungu anatoa kutoka kwenye mchafuko na kukuweka vizuri. Jinsi tulivyotolewa kwenye mchafuko na kuja kuwekwa vizuri kwenye nuru ya wakati. Bwana tujalie sana. Nguvu za kugeuza, aya 38. Nami nikiwasia asubuhi ya leo, katika mwanzo mmoja ulimwengu huu haukuwa na umbo, na ulikuwa tupu, na giza likuwa juu ya nchi, si kitu ila mchafuko mtupu. Basi wakati ulimwengu huu ulipokuwa katika hali hiyo, roho ya Mungu ilitembea juu ya uso wa maji. Ndio hiyo picha nzima ikabadilika kutoka kwenye mchafuko
mtupu ikawa bustani ya Edeni. Hizo ni nguvu za Mungu za kugeuza, ambazo zinaweza kuchukua kitu kilicho bure na kufanya kitu cha ajabu kutoka kwake. Nguvu za Mungu za kugeuza. Haleluya. Kama Mungu yuko pamoja nasi, yako wapi basi matendo yake ajabu? 134. Mungu anawezaje kumchukua mwenye dhambi, mwenye kiburi, mwenye hasira kali sana, mtu wa ugomvi, na kumfanya mtakatifu wa Mungu? Anawezaje yeye kumchukua mwanamke ambaye ni mwovu mpaka hata mbwa asingemgeukia huko mitaani, na kumfanya kuwa mtakatifu wa Mungu? Siwezi kukwambia, lakini amelitenda. Nikitenda wili, hivyo hivyo hakika kazi kuu zote za Mungu ni kitenda wili. Mungu abariki sana. Mambo yatakayokuwepo. 91. Unamwona malaya toka mitaani akifanywa mama wa kuheshimika. Unaona mlevi akitoka pale na kuwa mtakatifu halisi wa Mungu. Jamani, unaona kuna jambo fulani, uzima mle ndani, nawe unaanza kujisikia vema, labda sipaswi kufanya jambo hilo. Bwana Yesu abariki. Naendelea. Neno la Mungu linahitaji utengano mkamilifu kutoka kwenye na kutokuamini. Aya 4. Sasa hapo Mwanzo 1:3. Tunapata hilo. Kulikuwa na giza juu ya nchi, na Roho wa Mungu alitembea juu ya maji. Kisha akasema, iwe nuru, na kukawa nuru. Na Mungu akaona kuwa nuru ilikuwa njema. Ndipo Mungu akatenganisha nuru kutoka gizani. Kwa hiyo neno la Mungu lilianza kutenganisha nuru kutoka katika giza tangu mwanzo. Kwa hiyo inabaki hivyo hata wa leo. Mungu, aya 8. Mungu alikuwa anaenda kuitumia dunia, nayo ilikuwa katika giza totoro. Roho wa Mungu akanena na kusema, iwe nuru. Na yeye akatenganisha nuru kutoka gizani. Na imekuwa ikifanya hivyo wakati huo, kutenganisha nuru na giza. Neno la Mungu pia linatenganisha maji na nchi kavu. Hapo mwanzo Mungu alinena, nayo maji yakatenganishwa na nchi kavu. Kwa hiyo hilo, yeye alikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Unisikie. Alitenganisha kama mara tatu kuu. Alianza nuru ijitenge na giza, na vikatengana. Nuru ikawa peke yake, giza peke yake. Akaja maji na maji yajitenge. Maana chote hiki kwa kimejaa maji chote paka huko. Kwa akakata katikati ya maji na maji. Asa haya yaende juu na haya yashuke chini, ili pawazi paonekane. Haleluya. Hii wazi akaita anga au mbingu. Jina la Bwana barikiwe sana. Alafu maji akabaki yamejaa dunia kama kipindi cha garika, yalikuwa yamejaa. Kama ni bakuri, maji yako katikati ya bakuri. Kule chini huwezi kaona kuna nini. Lakini Mungu alikuwa na shida na kule chini. Tendo la kuita nuru ijitenge na giza ni china, ni kule chini. Akaja hajamaliza, maji na maji yajitenge, akaenda wengine juu, mengine akashuka chini. Bado hajamaliza, ana shida na kule chini. Sasa maji anafuatilia. Maji yaliyo chini sasa yakusanyike mahali pamoja, pakavu paonekane. Palikuwepo. Sasa watu wakisoma hivyo wanafikiri anaumba pakavu. Alikuwa anapafunua. Palikuwepo ndiye anapafunua. Kwa Roho wa Bwana anatembea juu ya vindi vya maji, ardhi kumbe ipo kule chini. Kwa anaanza kutenga lengo afunue alichoficha kule kwenye maji kule chini. Na leo Mungu kwenye dunia hii alishaficha kitu. Kinaitwa kanisa lisilo na ila wala wao wala kunyanzi. Wateule wa Mungu wa mbinguni wamefichwa kwenye mchafuko huu, kwa vurugu hizi. Amen.
Shida yote ya ujumbe hiki na hiki inasukuma ili pakavu paonekane. Imesha sukuma. Imetoa nuru ujumbe wa saa ili vitu vionekane. Ikatenganisha maji na maji, ulimwengu na ulimwengu. Ikachukua kundi la watu toka kwenye kundi la wanadamu ikao. Nyinyi sikizeni ujumbe hapa. Jina la Bwana barikiwe sana. Maji na maji amejitenga, lakini bado maji yatoke, ulimwengu uondoke kwenye hili kundi ambalo nimelitenga kundi na kundi. Sasa ulimwengu, pepo wabaya na nguvu za giza vitoke ili pakavu paonekane, na pakavu ni kanisa. Simesema mweza kula nyama ngumu wapenzi. Na mnaimbaga nyimbo leo ndio mtaelewa. Inchi kavu itakuwa ni yenye yenye ba. Ah, ni yenye ni yenye ba. Ka inchi kavu itakuwa ni yenye yenye baraka. Leo ndio umeelewa. Inchi kavu akasema maji yajitenge yaliyo chini yakusanyike mahali pamoja, yanapojikusanya paitwe bahari, baraza la makanisa duniani. Inchi kavu ionekane waamini wa ujumbe. Na inchi kavu bado ana shida nayo bado. Swala sio inchi kavu. Hiyo inchi kavu ina jambo fulani. Ndani yake imeficha kitu fulani. Imeficha mbegu zilizochaguliwa kabla kuwekwa misingi ya dunia. Hii ni message wapenzi. Hii ni message ya Mungu. Amen. Kwenye kanisa la ujumbe lililobarikiwa, ndani yake mna wateule ambao ndipo neno litaita. Likiita inchi naitoe. Kanisa nalitoe. Wateule wa Mungu, mbegu zizo chini ya ardhi na zijitokeze. Mbegu zizo chaguliwa kabla kwa msika dunia na zipate nguvu za uhai. Hallelujah. Hii message. Inchi kavu, chini ya inchi kavu kuna mbegu za Mungu. Zile za Efeso 1:4. Mlichaguliwa kabla kwa msingi ya dunia, muwe watakatifu kwa mapenzi ya uradhi wa Mungu. Mapenzi yake ya uradhi wake aliwachagua muwe watakatifu, na hao waliojua tangu asili hao Mungu aliwachagua, na hao waliowachagua hao akawaita, na hao waliowaita akawahesabia haki, na waliohesabia haki akawatukuza. Oh, haleluya. Muda wote huo, wakati maji yamefunika dunia na mtibuko wote na mchafuko, kila kitu kikiwa hivyo, roho wa Bwana kitembea juu, ambao ni malakina kitembea juu, alikuwepo roho wa Bwana duniani kwenye mchafuko wa dunia hii. Muda wote huo kule chini ya ardhi mbegu zilikuwa zishapandwa tayari. Mbegu zilikuwepo tayari. Tulikuwepo tayari. Kwenye mchafuko huu, Mungu akileta roho wa malakine, ni roho wa Mungu juu ya mtibuko wote huu. Kule chini alikuwa na shida na mbegu. Kule chini ana watoto wake. Yeye hapa juu ni mwanga mkuu, ni nuru kubwa, inataki chomoze miozi pakifikie kwenye ile ardhi. Lakini kuna giza, ikasukuma giza, toka. Mimi na shida na watoto kule chini. Toka giza. Giza likajitenga. Maji yakawa shida. Maji yajitenge. Yakajitenga kabaki ya chini. Sana ya chini top. Toka. Inchi kafu. Ndio Mungu akaachilia mionzi ya jua kwenye inchi kafu. Na ujumbe wangu ni nuru halisi ina mahusiano na mbegu halisi. Nuru ya kweli ina mahusiano na mbegu ya kweli. Maumbile haya ya uhai wa dunia, mimea yote inahusiana na mwanga wa jua. Mionzi ya jua inahusiana na kumea kwa mbegu. Bila hili jua hakuna uhai duniani. Mnafahamu hivyo?
Huu mwanga unahusika na uhai ulioko duniani. Ulitumwa uangaze juu ya uso wa nchi, mbegu zote. Kwa mara ya kwanza Mungu alipopekua, akausukuma mawingu yote na kila kitu, akachaji jua kwa mara ya kwanza limulike duniani. Lilikuwa linaleta uhai, lilikuwa linaleta ujumbe wa uhai. Likapiga mionzi kwenye ardhi kwa mara ya kwanza. Pa! Naweza kuona ua la yungiyungi kule chini likihuishwa na joto la unyevunyevu. Joto la jua limepiga juu anga, huku mmea ukaanza kuhangaika chini ya ardhi, kwa sababu inahusiana na mwanga. Kuna kitu kinavuta. Huwa ikaanza kuchomoza, labda jiwe limekandamiza, ilienda ikasambaa, ikaambaambaa na jiwe, ikaja hapa, ikapenya penya udongo. Hata uwe mgumu vipi, kulikuwa na nguvu za kubadilisha umbo, nguvu za kuwezesha. Ikapasua ardhi, hiyo harage ya zamani ikapasua ardhi ngumu. Pao ikatokea, ikajianika mbele za mwanga, ikasema Bwana sifiwe. Umbaji ukaanza. Uwa la yungi yungi, harage, mahindi, komamanga, epo, mamiti yote hii ambayo mbegu zimo ndani yake. Kila mche ambayo mbegu imo ndani yake. Kila mteula ambayo mbegu iko ndani yake. Lazima chomoze. Anahusiana na jua. Hili jua la kawaida linaashiria jua la kiroho. Na huu ujumbe ndio jua la kiroho. Linaangaza kwenye ardhi ili mbegu ambazo watu wenye mbegu ndani waote wazaliwe mara ya pili. Ota kabisa, unapaswa kuota. Inaonesha nguvu za mionzi ya jua zina kitu fulani ndani kinahusiana na uhai uliko ndani ya mbegu. Inaonyesha kuna mahusiano. Kitu cha juu kina mahusiano na mbegu ya chini. Hii ni mme na mke. Nabii ametuambia. Hii ni mme na mke. Wana mahusiano. Kuna mvuto fulani kati ya kijana mwanaume mwenye viungo timamu, amefikia umri wake, na binti aliyefikia umri wake. Kuna mawasiliano ya ajabu, ya mvuto wa kukutana. Na hayo ni maumbile Mungu ameacha hivyo, yasimulie jambo la kiroho. Ujumbe wa saa ni kijana, mwaminio ni msichana. Yabidi mapenzi yafanyike kati ya hawa watu wawili. Message ni kijana, wewe ni msichana. Kuna mahusiano ya kimapenzi. Wokovu unahusiana na mapenzi. Haleluya. Ibada inahusiana na mapenzi. Haleluya. Wakikutana hawa wawili, kuwanasua ni kazi. Hakuna zile kutunasua kwa Yesu. Unashangaa kijana amependa, humnasui. Hata baba usemeje, hata mama usemeje, anasema nafia hapo. Unasema wewe mtoto umechanganyikiwa. Sasa sijachanganyikiwa. Kuna kitu kina mvuto wa kukutana, kuwa pamoja na waishi pamoja. Na anampenda kuliko alivyokupenda mama. Na anampenda kuliko alivyokuona kupenda baba. Huyo mtoto kijana mwanaume ni kama amechanganyikiwa. Yote hayo inasimulia maombo ya kiroho. Nuru ya wakati na mteule. Kuna mahusiano. Mahusiano kati ya nuru ya kweli na mbegu ya kweli. Huwezi kuwatenganisha. Ndani yao kuna kitu kinavuta. Hata hawajui kwa nini kinavuta. Chukua hili jua liangaze kwenye ardhi yenye mbegu. Utashangaa mbegu inachangamka, inaovimba, inaota. Na muda wote ulikuwa kimya. Lakini baada tu ya kuondoa maji, unyevunyevu umebaki, na jua likapiga, mionzi kapiga, yaonekana kuna mawasiliano fulani ambayo hiyo mbegu haiwezi kuvumilia. Hata jana ulipiga simenti, ukapiga nini, nzege kwenye nyumba yako, kumbe kulikuwa na harage pale chini na mahindi. Mwanga wa jua huu hata uko nje bado unahusika na ndani, utakuta simenti yako imevimba. Harage linaota hata kwenye simenti, kuonyesha kuna nguvu fulani ambayo huna njia ya kuizuia, inahusiana na uumbaji wa Mungu. Nguvu fulani.
chini ya kisuguu cha kale mwezi wa tisa, kule chini kabisa kuna kapunje ka uyoga. Kule tunaita simbo, uyoga simbo hiyo. Iko kule chini kabisa, kio kama mtama mdogo. Na ungeiuliza hiyo simbo mtama mdogo, we simbo huko huko chini ewe uyoga. Lakini huko juu kuna kama futi tatu ya ardhi ngumu ya mwezi wa tisa kichugu. Utatokaje? Huyo uyoga ungekwambia sio mimi nitakayejitoa. Aliyeniweka huko atatuma nguvu. Na sitapambana na hiyo ardhi. Ardhi itaachia yenyewe. Kwa sababu aliyeniweka huku alishaweka nguvu ndani yangu ambayo itabomoa ardhi yenyewe. Yenyewe. Na baada ya wiki moja mbili unashangaa pale unaenda kwa kichuguu kuna mpasuko, ufa mkubwa. Kule chini kuna kitu laini kinakuja. Hamjawahi kuona hayo maumbile? Hamjifunzi kwamba ni neno la Mungu? Utayaona tu kama anajifanya. Kuna kitu Mungu anasimulia. Hata kungekuwa hakuna Biblia hii, tungehubiri neno la Mungu. Maana maumbile yote ni neno la Mungu. Haitaji kusoma ili ujue Biblia. Inahitaji kujazwa Roho Mtakatifu ili ujue Biblia inasema nini. Hivyo ndio tofauti yake. Usomi na roho ni vitu viwili tofauti. Mungu humjui kwa elimu. Humjui kwa kusoma kichwani. Mungu anajulikana kwa moyo mnyenyekevu. Elimu ni kichwani, Mungu ni moyoni. Ni vitu viwili viko tofauti. Moja shule yake ni magoti, nyingine shule yake ni darasani. Moja ina cheti cha mfukoni, nyingine ina cheti ni uzima wa milele. Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Mnaona dini ilivyo mbali na kweli ya Mungu? Watoto wa Mungu, wa malakini, mmebarikiwa. Heri masikio yanayosikia haya ambayo Mungu ananena wakati huu. Maana manabii wengi na wenye haki zamani walitamani kusikia haya mnayosikia, lakini hawakupata nafasi. Mungu aliyaweka kwa ajili yenu, akayahifadhi kwa ajili yenu. Haleluya, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Hii ni vitamini Mungu aliacha kwa ajili ya watoto wa siku za mwisho, waje waelewe maumbile Mungu alivyoyaweka yanamaanisha nini. Ah, wewe utakuwa unasoma tu Mungu, siku ya kwanza akasema iwe nuru, siku ya pili akasema maji na maji yajitenge, siku ya tatu akasema nchi na itoe, hata hungejua ni nini. Ila nuru ipoangaza ndio tunaona kwamba anafanya nini. Ndio kumbe ndio maana. Kumbe alikuwa anamaanisha kanisa la siku za mwisho. Wateule wa siku za mwisho. Watu wanasemaga mihuri imefunguliwa na ngurumo. Ni kitu gani? Ni hivi neno likiwa wazi. Hii ndio mihuri na hizi ndio ngurumo zikifunuliwa mbele zenu. Unaanza kuwaza ngurumo. Hivi pastor, ngurumo ni nini? Neno kubwa kubwa ngurumo. Ngurumo ni sauti ya Mungu. Kuvunja mihuri ni nini? Ni neno kufunuka. Neno kuwa wazi ndio mihuri inavunjwa. Wewe unaanza kutafuta vitu gani hivi? Hivi ndio mihuri imefunjwa hivi. Hivi ndio unasikia ngurumo hivi. Na ngurumo kwako ni neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Mnampenda? Yaonekana kuna mahusiano. Watu nimesema hapo nime na mke wakawa nawaza hivi kweli. Nabii ndiye amesema. Hata mngetaka kama nitafute hapa hapa muone anavyosema mbingu ni mwanaume, nchi ni mwanamke. Manake kitu cha mbinguni ambayo ni nuru, hilo jua ni mwanaume. Anapeleka mionzi, anapeleka nguvu za uhai. Alafu kule ardhi inapokea joto. Inavimbisha ile mbegu. Mbegu inapasuka, inaachia. Mionzi imeingia, inafurahia ile mionzi. Na mmea unatokea, unakuja kusema haleluya. Vinakumbatiana na mionzi. Huko ndiko kujazwa Roho Mtakatifu. Wakati neno linahubiriwa unasikia kuugua rohoni, ni mbegu imevimba. Hajapita muda, mayowe, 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 mayowe. Mara umepokea kitu fulani cha kiungu moyoni na mwa. Umejazwa na Roho wa Bwana. Wanadhani wewe ni kichaa. Hawajui kwa nini tunapiga kelele. Hawajui kwa nini tunatoa machozi kitia kama shavuni. Tumepokea nuru ya wakati.
umepokea uzima wa milele. Jua halihuishi kitu isipokuwa kina uhai ndani yake. Kwanza abidi kiwe na uhai ndani kwanza. Ndipo jua likiangaza cha ndani kinahusiana na mionzi ya jua. Mwanga mwingine wowote mionzi yake haihusiani na mbegu. Kwa mianga kikatoliki, mianga kiruteri, mianga kasemplisi, mianga kisabato, haiwezi kuisha mara nne. Hiyo mianga ni hafifu sana. Haina vitamini. Haina mionzi ya kuisha hizi mbegu za mara nne. Mbegu za mara nne zitakuwa zinasema, ah, hii ndio nini? Sasa hata haipenyi. Sisi tunapenywa na mwanga mkuu unaotoka angani, mbinguni, mwanga mkuu wa Mungu wa maumbile ambao ni ujumbe wa saa, nguzo ya moto. Mungu mwenyewe ndiye anayeangaza kwa mara nne, kisha mbegu za mara nne zinajitokeza. Ni za mara nne tu zitajitokeza kwa sababu ziliumbiwa mwanga huo. Zingine zote hazitahuishwa na huo mwanga. Sasa havihusiani nao. Na maana sema hatuzaliwi mara pili ili tuwe uzao. Bali tulikuwa uzao kwanza, ndio maana tunazaliwa mara ya pili. Kwa maana walio uzao peke yao ndio huwa wanazaliwa mara ya pili. Ilibidi tuwe uzao kwa kuanzia. Kabla tu hata tujaingia dini yoyote, hatujaingia imani yoyote, kwanza ilipaswa uwe na mbegu. Ulipaswa uwe na mbegu ya mara nne. Daima ilikuwa ndani yako. Wakati mbegu ya baba na mama vikiungana na Mungu alitupia mbegu yake ya mara nne hapo hapo. Ukiwa tumboni unapiga misuri, mimba ya miezi mitatu ulikuwa ndani ukiwa mteule. Tangu tumboni Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua tangu tumboni. Kabla hujazaliwa kwa mama yako nalikutakasa nikakufanya nabii wa mataifa ukiwa tumboni. Anazaliwa nabii Yeremia ni nabii. Na tangu tumboni Yohana alitambuliwa na Mungu. Tangu tumboni akajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Anazaliwa ni nabii. Uona Mungu anavyofanya hizi mbegu? Wewe ulikuwa mbegu ya Mungu ukiwa tumboni miezi miwili au wiki mbili. Wakati mimba tu inajitunga tu, mbegu Mungu alishaingiza tayari. Unapiga mawimbi ya tumboni, unapiga sarakasi mle, na maana sema mtoto anacheza cheza. Ni mteule yuko ndani. Mnamkumbuka yule dada Rebeka akichukua mimba za watoto wawili Esau na Yakobo, wakaanza kupigana tumboni, mmoja mteule mwingine sio mteule. Kwa hatui wateule kwa kusikia ujumbe. Hatui wateule kwa kuja kujiunga na kanisa. Hatui wateule kwa kupiga magoti na mchungaji atuongeze sala ya toba. Hatui wateule kwa kukariri vitabu vya Biblia. Sisi ni wateule kwa kuwa Mungu alituchagua teule tangu tumboni, sisi ni wateule. Na wewe ni mteule, ndio maana unasikia ujumbe wa saa. Walio wateule ndio peke yao wao wanasikia. Yesu akamwambia Wayahudi, ninyi si wa Mungu ndio maana hamnisikii. Walio wa Mungu wananisikia. Kwa huna budi kuwa wa Mungu kwanza, ndipo uwe na uwezo wa kusikia ujumbe wa saa yako. Huu ujumbe unasikilizwa na watu wa usika peke yao. Kama kuna mteule Kirando, mtoto wa Mungu, binti wa Mungu, ambaye ndani yake kuna kitu kinamwonea Mungu njaa juu ya kweli za Mungu, wakati ujumbe ukihubiriwa, itagusa hiyo chembe, itagusa hiyo mbegu, na moyoni atasema alafu hiyo ndio natakaga hiyo. Hawa watu wanahubiri ukweli. Kwa hivi vitu hata hujifanyi, chenye kinazungumza moyoni mwako. Kama sio yenyewe utasema hao ni waongo kabisa. Hao ndio manabii wa uongo, makanisa manabii wa uongo ndio haya. Ndani yako hamna kitu. Nampenda. Naona alivyo mtamu. Zamani tulisoma neno la Mungu ni tamu kuliko sigara sana. Pengine hatukuelewa maana yake. Leo mnaona ilivyo tamu kama sigara sana. Nani anikumbusha hadithi ile nabii alisema, jinsi dubu alivyochukua mtoto wake wakaingia kwenye mzinga, nao wakaingia kwenye kibuyu, kuta kuna salmo ndani mahali fulani, akaingia dubu wote na kitoto kikaloa salmo mwili wote.
ndipo hicho kitoto kikarudi kwa vitoto vyenzake ambavyo vimebaki kule kambini, vikaona mwenzake ananukia asali, vikaanza kumlambalamba. Nanyi hapa mnanilambalamba kwa kuwa nina asali, nimeingia mwambani kwenye ujumbe wa saa. Mhubiri akisimama hapo ni aina ya mtoto wa dubu aliyejaa asali na wenzake wanamlambalamba. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa shambani napalilia mahindi, ndipo nami ningekata mgagi, ndipo nishushe mkono wangu nichukue mgagi unile kama mua. Sikufaulu kushusha mkono nifikie mgagi, nami ningepigwa na kitu kama shoti ya umeme, lakini sio umiza, ila inashtua mkono. Kuna nini hapa? Nikarudia kama mara tatu hivi, sikufaulu kufikisha mkono pale chini, na ilikuwa yapata kwenye saa 4-5 mchana. Sio ndoto, waziwazi. Mke wangu yuko mstari mmoja na mimi niko mstari wa pili, tunapalilia. Mahindi yameiva, sasa kuna manyasi mengi, mapanya yanakula mahindi hayo bustani. Kwa hiyo tukaona tupalie tusafishe. Sasa wakati tunasafisha hivi kule kijijini hutoki ukiwa kunywa chai asubuhi, unatoka tu asubuhi kwenda shambani. Labda utarudi kula kitu fulani shambani huko au utarudi ule mchana. Nasi tungefanya hivyo. Sasa njaa imeuma, nakata mgagili nile kama mua, sikufaulu. Basi naanza kutafuta kinachonipiga shoti ya umeme hapo kwenye majani shambani. Nami naendelea kuangalia, naona hizo rangi saba zinajibua. Rangi saba zimepiga na miraba kwenye mgagi mpaka kwenye majani yote. Rangi saba hizo zimeinuka kama upepo kisusuli. Chote hiki ni rangi saba upinde wa mvua. Nikaogopa. Wakati huo nilikuwa nishajua jinsi ya kumwendea Mungu. Matukio mengi yalikuwa nishayapata kiroho, kwa hiyo ningeweza kujua namna ya kufanya. Sikumwambia mke wangu nini kinaendelea hapa. Nikatoroka kimya kimya mpaka mahali fulani kwenye mahindi kwa ndani. Nikainua mikono kuelekea mashariki, nikapiga magoti, nikaanza kulia. Wakati nafumba macho hivi naiona kule inajiviringisha hivi kama upepo, ikaanza kujivoronga hivi kwenye mahindi hiyo, ikaji kasimama mbele zangu ikitetemeka hivi, ikijitetemesha hivi na kuviringika hivi. Nasikia sauti ya bezi yenye mtetemeko, mbona mzembe wewe, usomi neno wala huombi. Ningelikuwa kama ungekuwa unasoma na kuomba, ningeliwaambia mambo yaliyo siri kwenye Biblia, kwenye ujumbe ambayo hamjayajua bado, ya siri na ya kilindi. Nikaanza kuomba na kusema, Mungu, mimi ni mtu mzembe sana na nisiyeweza kufaulu kushikilia kwa nguvu zangu. Naomba unishike kama ulivyoshika kina Ibrahimu, kina Musa na wengine kote kote, kama ulivyomshika Branham na kadhalika. Nishike Bwana wewe kwa nguvu zako, za kwangu ni ndogo. Nisaidie jinsi ya kuomba na jinsi ya kusoma neno, sijui. Nikaanza kulia, wakati nalia hiyo inaisha. Piu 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 piu. Kaisha, nikabaki na ujinga wangu. Ndipo nikalia na ujinga wangu, nikajihurumia peke yangu. Nalia, narudi kwa mke wangu niliyezubaa baada ya tukio la kimbinguni kisha tendeka, unarudi katika hali yako fulani. Ndipo najiona ulivyo maskini kwenye dunia hii ya wanaopotea. Na huzuni nyingi kanishika, nikarudi kumwambia mke wangu, twende turudi nyumbani. Singeweza kupata nguvu za kupalilia tena. Sasa tufiche majembe. Unaona huu mgagi, kuna kitu nitaka nishushe, kuna kitu kikanizuia nisingefikisha mkono. Kumetokea rangi saba hapa, ile sauti na kujaga nyumbani, wakati mwingine wapi inakuwa nuru inakaa nusu saa nyumbani, imenitokea hapa ikiwa na rangi saba. Imeniambia mimi ni mzembe. Nafanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni, nachoka, nashindwa kusoma neno na kuomba. Nami nimemuomba nisaidie. Sifahamu kama amenisikia, amenikubali au la. Tukarudi nyumbani. Nikaenda kuwasimulia ndugu zangu kama hivi ninavyowasimulia, kama vile nacheza. Ilipita kama wiki mbili, nikawa na matukio ya ajabu ajabu. Mara naomba mtu fulani anaweka mikono juu yangu, miwili kabisa naihisi. Nami nimeomba, nimemaliza. Sasa naona bado huyu ndugu ameweka mikono, kwa sababu tulikuwa kwenye maombi mahali fulani na wandugu mbalimbali na wadada. Sasa wote wameomba, wamemaliza. Mimi nimebaki nimepiga magoti nasubiri huyu ndugu atoe mikono, naye hatoi. Nikaona niinue mkono wangu nimpe ishara kwamba basi. Nafanya hivi sishiki mtu. Lakini mikono imewekwa. Nikafumbua macho kutazama hivi kuangaza, naona wote wamekaa wananisubiri mimi nimalize maombi. Hivyo na mimi nikainuka nikiwa na mikono ya mtu juu yangu, sijui aliyeweka ni nani. Matukio mengi sana kama mnavyosikia hadithi ya maisha yangu, yamenitokea mengi sana namna hiyo.
haikupita muda nikaanza nikisoma neno kitu fulani na kiona ambacho sijawahi kukiona hapo kabla. Na wazia ningehubiri hiki kitu namna gani na watu waelewe. Nami nimekipata kwa kilindi mpaka naanza kucheza peke yangu. Naona Mungu alivyo dhahiri na alivyo wazi kwenye maandiko. Biblia hii ni kitabu cha kimbinguni. Hakisomwi na akili za kimbinguni. Ukitazama popote kina ukilindi wake na kinazungumza mambo ya ajabu ya ajabu. Na ameyaweka kikawaida hivi kwamba kiroho ukishapata kiroho ni ya kilindi. Ndio naona ala. Nafikiri ninyi mashahidi. Jumbe zote tumeleta hapa mmeona jinsi Mungu anavyoiweka Biblia yake wazi. Kupitia jumbe za Branham tukisoma tunaona Biblia inavyokuwa wazi. Na ilivyo ajabu ambayo kisomo cha kawaida kisingeweza kuelewa mambo hayo. Mungu naubariki. Nashukuru ninyi ni wa aina yangu, ndege wa aina moja huruka pamoja. Niliwaza jinsi gani nikiwa mshamba huko kijijini Malolo Makuzani kule sehemu za baridi ndiko nimezaliwa huko. Namna gani huko kijijini ningeweza kupata na watu fulani ambao wana hali ya aina yangu na dini ya aina yangu. Nilidhani niko peke yangu mjinga fulani hivi ambaye kila mtu anasema nimechanganyikiwa. Na mama yangu na wazazi walijua wameniroga. Kwani ningekuwa naweza kupiga makelele na kuimba tenza rohoni na machozi akishuka mashavuni wakati natembea barabarani na wangeona nimechanganyikiwa kabisa. Kwa sababu nilikuwa nimemwona Mungu. Nikaona mfumo wa dini ulivyo na watu wanavyosali mbali mbali hata hawajaona ukuu wa Mungu na rehema za Mungu zilivyo karibu nao nao wanazikimbia na kuziepa. Bwana tusaidie sana. Naamini tutafaidika na mkutano huu kabisa. Haya ya kilindi. Mungu nawabariki sana. Nampenda Bwana Yesu. Nanyi mnampenda Bwana Yesu. Jinsi alivyo mzuri. Amina. Nasi ungejueje mtibuko wa maji wakati ule Roho Mungu akitembea juu ya maji kwamba ndo anasimulia kwetu kizazi hiki namna hii. Ya kwamba mchafuko huu wa dunia hii na kila kitu kichoko humu ni mchafuko kama mtibuko kule nyuma. Na angeita kuwe nuru na nuru ikawepo. Na nuru ni ujumbe wa saa. Na maji akatenga maji na maji na maji aliyo chini na pakavu paonekane na sasa pakavu palishaonekana. Na sasa anaita inchi na itoe. Mungu atujalie sana. Na inchi haina budi kutoa majani, miche ambayo ndani yake mna nini? Matunda na matunda yenye mbegu ndani yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Amen. Mungu awabariki. Kwa Mungu sababu ya kutenganisha, alikuwa na sababu ya kutenganisha maji ya kusanyike mahali pamoja na pakavu paonekane. Na leo mnatuma nguvu ya kutenganisha kila kitu kiende mahali pake. Tunaona dini zote za madhehebu zinarudi kwa mama yao Katoliki kwenye bonde kubwa sana la bahari, baraza la makanisa duniani. Israeli nao wanarudi mahali pao. Na kanisa linarudi mahali pake. Kila mtu anarudi kwao. Amen. Ni wakati wa kuungana na ishara ya kuungana. Huu ni wakati wa kuungana na kuna ishara yake ya kuungana. Kabla nyuki hawajaanza kuchukua safari kuondoka, huwa nyuki wanaacha kuzurazurura na wanakutanika pamoja, wanatengeneza bonge moja kubwa wananinginia kwenye mti. Ndipo kuna kiongozi wa nyuki pale ambapo mwanadamu akaenda huwezi kumuona, lakini wenyewe wanajuana kwa harufu. Wanajua kiongozi. Ndipo huyo kiongozi anapoanza safari naona nyuki wote wanafuata kiongozi anakoelekea. Na sivyo wasingekuwa na mwelekeo. Na sivyo wangetawanyika, lakini wao wana kiongozi. Kabla safari hajaanza walikutanika kwanza. Walifanya ushirika wa pamoja. Ulisikia ndo hii mikutano tunakutana pamoja. Kabla hatujaondoka. Amen. Tukimfuata kiongozi. Kabla mvua haijanyesha, hali za mazingira za angani huleta upepo na kusanya mawingu kote kote. Na yanakusanyika, yanaungana, yanatengeneza wingu kubwa jeusi. Lakini yametokana na mawingu dogo dogo, kisha upepo umekusanya pamoja.
na nguvu za Mungu zimetukusanya pamoja hapa na hapa na hapa, kisha tatengeneza wingu fulani la mashahidi, wingu zito la mashahidi wa ujumbe wa saa. Amen. Kule Rusiana kabla batabukini hawajaruka waende huko mbali Canada, nao kipindi fulani hao bata aina fulani ya bukini huzaliwa, na wanapozaliwa kipindi hicho na msimu huo huwa anazaliwa kiongozi fulani, ana maumbile tofauti na wenzake, naye ana kipopolo hapa kichwani na puani kimekaa kama kimejibendi hivi kuonyesha yeye ni kiongozi, na ana mlio wa aina yake tofauti na wenzake, naye huyo kiongozi ni William Manu. Ni aina ya bata, lakini yeye ni aina bata wenzake wale, lakini yeye ni kiongozi. Amen. Now how? Yatu anajaribu kushinda. Amen. Lakini ameshinda. Amen. Mara moja nakusikia kidogo. Na Bwana ibarikiwe sana. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Amina. Ndipo tungeachana na hiyo tuko naelezea tuende jambo fulani hapa. Mungu alikuwa na sababu. Nilikuwa naelezea hiyo nani batabkini, ndipo huyo batabkini angeweza kufanya nini? Kuita mlio wa honk na bata wenzake wangekuja, wanafahamu mlio wa kiongozi wao. Amen. Na baada ya hapo wangeruka kwenda huko mbali, kama ni Rusiana kama ni wapi, wangeenda kuruka na kwenda huko, kwa sababu wamepata ishara ya wakati kwamba hatari fulani inakuja, na yule kiongozi pekee ndio anajua hatari inayokuja. Na leo Nabii Branham anajua nini kinafuata. Amen. Na mlipolia aina za bata ubukini wa aina hiyo ndio walokusanyika pamoja. Na wanakuwa kwenye kidimbwi kimoja, na wanakuwa na furaha na shangwe, ufufuo wa msho, wanakuwa na wakati mzuri kurukaruka. Unaweza kusema hawa bata wanachanganyikiwa nini? Kumbe wana kitu wanafanya, na karibu wanaondoka. Bwana tujalie sana. Hivi ndivyo tumekuwa tukikutanika kwa mikutano hii, tukimfuata kiongozi wetu. Bwana tubariki sana. Amen. Mungu unawabariki. Mungu alikuwa anatenganisha vyote hivi kwa sababu alikuwa na kusudi fulani. Mungu alikuwa na sababu ya kufanya jambo hilo. Kwa maana kule chini ya maji hayo kulikuwa na mbegu zilizokuwa alizokuwa amepanda, nazo zilihitaji hiyo nuru ya jua zipate kuishi. Jina la Bwana barikiwe sana. Nuru ya jua ndio inaohuisha mbegu, uhai wa duniani, ili uhai uweze kutokea kwenye mimea inategemea mionzi ya jua. Bwana tujalie sana. Na bila nuru hakuna kinachoweza kuishi. Bila nuru, mnifahamu hivyo? Bila nuru hakuna kinachoweza kuishi. Kama kuna wakulima wa alizeti hapa, mweza kuniunga mkono. Alizeti zako asubuhi ya mashariki utaona vichwa vyote vimegeukia mashariki. Nenda shambani utaona kama kweli wewe ni mkulima. Utaona alizeti zote vichwa viko mashariki jua linapotokeza. Alafu ondoka, rudi jioni utakuta alizeti vichwa vimegeukia jioni kwenye jua la magharibi. Kuonyesha mimea inahusiana na jua. Mwanga wa jua unahusiana na mimea. Kuna kitu fulani kuhusiana mwanga na uhai ulioko ndani ya mbegu. Panda mwindi wako au harage lako nyumbani, kisha chukua chungu funika cheusi kabisa, alafu toboa upande mmoja chini hiyo chungu. Mbegu ile utaona ikiota haitagonga juu kwenye nini? Haitagonga kwenye chungu juu, utaona inakata kona. Ije ijitokeze, ijitanike mbele za mwanga. Inaonesha kuna mahusiano ya mwanga na mbegu halisi. Ndio ujumbe nilonao. Mahusiano ya mionzi ya jua na mbegu halisi iliyoko ardhini. Kuna mahusiano. Kuna mahusiano ya wewe na marakine. Huwezi ukajizuia. Kuna kitu ujumbe ukisema moyoni nasema alafu ni kweli, inakufanya uchachalike, hutabaki umetulia. Kuna kitu ndani kinasema hiyo ni kweli, hata wengine hawaioni, wewe unaona kwamba alafu hiyo ni kweli kabisa. Mteule ni kama vile ambavyo nimekuwa nikisimulia hadithi hizo, nabii amezieleza. Mteule ni mfano wa tai alianguliwa chini ya kibanda cha kuku.
Na kwa muda hakujitambua yeye ni nani, alijua naye ni kuku. Kwa maana mkulima mmoja alichukua yai la tai huko polini kwenye majabari huko kwenye mawe makubwa juu kabisa. Na tai huweka viota vyake huko juu kabisa. Naye huyo mkulima aliwinda kidogo ndipo akapata hiyo yai, akakumbuka nyumbani kwake sio muda mrefu kuku ameatamia mayai, ndipo akachukua ile yai kwa tahadhari na kwa angalifu vizuri akaenda kuliweka chini ya kibanda cha kuku wake. Chini ya kuku wake akaatamia pamoja na mayai mengine. Nazo siku zikatimia za mayai kutotolewa, na yakatotolewa ya kuku na pamoja na hiyo ya ndege kubwa huyo ndege mkubwa huyo tai. Na alipototolewa maskini huyo kiumbe mlegevu na mrefurefu na aliyezubaa kidogo kuliko kuku walivyo chapchapu, na milio ya chapchapu ya kuku na yangefanya choo, hakujua na mlio ule alionao kwa nini uko tofauti na wenzake. Hakujitambua kwa sababu alikuwa yai tu, na amekuja kupata ufahamu anakuta mama ni kuku na baba ni jogoo mwenye kiporoporo cha askofu wa jimbo na baba paroko. Hivyo tu ndivyo alivyozaliwa, akakuta hao ndio baba na huyu ndio mama kanisa. Na angechukua kundi la vifaranga vyote na kuvipeleka mahali fulani na kutafuta chakula cha mzoga wa kale nyuma ya zizi na kwenye samadi na kutafuta chakula kusema siku za miujiza zimepita. Nao vifaranga wangedonoa wadudu waliotukana na hiyo kanuni za imani na mafundisho ya masharti. Naye kifaranga yule hakujua na kuile chakula kinaliwaje. Kwa sababu kwanza mdomo wenyewe wa juu unazidi wa chini. Kumbe ni kwaja kunyofua nyama. Nao wamempeleka kudonoa wadudu. Na nafaka za mahindi na ulezi na angeshindwa kudonoa. Ilibidi apindishe mdomo kidogo upande ili apate kuziokota. Na hukujua na hizo lozari ni nini na katekizimo na vitu gani, ulizishika tu kwa sababu wenzako wanafanya hivyo. Lakini ndani haikuwa inakupa jibu lolote. Na ulikuwa na maswali, hujui kwa nini una maswali. Na hukuelewa na milio hiyo ya kidini mbalimbali. Ndani yako kulikuwa na chembe kwamba wewe ni tai tangu mwanzo. Lakini hukujua mazingira mazuri ambayo ungeweza kupata kufanana na hali iliyoko ndani yako. Hivyo ndivyo tai huyo alisumbuka. Mama kuku akilia sauti yake hangeielewa. Hatukuelewa na hizo dini. Na kitu lizijiunga na kwa muda kwa sababu ndiko tumezaliwa tumezikuta. Naye huyu kifaranga angeenda wapi zaidi ya huyu aliyemtotoa? Tungeenda wapi zaidi ya kujiunga na Katoliki na Moravian na Assemblies? Ungeenda wapi? Ndiye aliyekuzaa huyo. Naye kuku ameatamia mpaka kifaranga wa tai ametotolewa, alitoa joto. Na kifaranga katotolewa ni sawa. Lakini hata hivyo kifaranga huyu mama yake sio kuku. Huyu mteule mama yake sio Katoliki. Japo amejiunga na Katoliki. Lakini ndani yake kuna mbegu ya Mungu. Inasumbuka, ina maswali. Na ungetoka hapo Katoliki kwenda Assemblies. Na hapo ungeenda unakuta sio. Ungeenda sabato, ungekaa muda unakutana maswali. Hujui uende wapi. Nayo yule kifaranga alihangaika sana kwa sababu ana asili nyingine ndani. Naye kumba na mabawa ya kuruka, lakini yuko miongoni mwa wasioruka, kwa hiyo hajui naye kuruka. Yuko tu miongoni mwa nao ni ndege, kuku nao ni aina ya ndege, lakini ni ndege waoga. Naye angepanda kidogo tu kwenye uo mdogo kama unasikia kwe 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 kwa uoga. Kwa sababu yeye angani hajaumbiwa. Kumbe maskini hiki kifaranga mbawa zake ni ndefu futi 14. Ikitanua hivi, ikipiga mara tatu, iko angani. Naye hakujua. Una imani ya kuruka mawimbi yote na mashaka ya dunia. Lakini bado hujajua. Umekuzwa kidini na kidhehebu. Ndipo anga kubwa alipo kwa ajili yako, anga la kiroho. Na Jehova Tai ndio mama yako. Nawe hujajua. Ndipo hadithi hiyo inasema mama mkuu Tai akakumbuka kuna yai lake liliibwa. Haleluya. Nami ningesema msemo wa kiroho kwamba liliibwa hapo Edeni. Na alikaibwa na mjanja, na mtoto kwa vyovyote amezaliwa huko kwenye dunia ya hali mbaya huko.
Naye huyo mama tai angetandaza mbawa yake ya kulia na kushoto, hizo mbawa kubwa agano la kale na agano jipya, na angezipiga injili ya mtindo wa kale, akiruka milima na mabonde na nyakati zote saba za kanisa, akisafiri kutafuta mtoto wake. Chuu! Sauti ya kifahari yenye mamlaka. Chuu! Anaita popote mtoto alipo. Chuu! Sauti yake kubwa, kichwa kikubwa chenye fahari, kina macho yanayoangalia kila kitu popote, macho makali ya tai. Unaambiwa tai anavoruka juu zaidi ndivyo macho yanavyoweza kuona vizuri zaidi. Kada anavyoenda juu zaidi zaidi ndipo anaweza kaona sindano ndogo iliyoangusha duniani. Macho makali ya tai ndio ndege pekee aliye na macho makali kuliko kiumbe chochote duniani. Hata mwanadamu hajaumbiwa macho kama tai. Naye tai huangalia huko juu, sungura yule kule na yuko maili nyingi sana, na anatoka amemlenga kwa nguvu zake zote na hakosei. Jina la Bwana barikiwe sana. Na kuna aina za tai kama 40. Wapo tai ambao wao ni kwa ajili ya maji, kuokota samaki kwenye bahari, kwenye maji. Naye huwa anamlenga toka mbali kabisa, ameshaona samaki yule, anatoka amemlenga moja kwa moja, hakosei. Naye Mungu akiona mteule yuko mahali fulani akipeleka ujumbe hakosei. Mungu alituangalia kwa Jehova tai ndani ya Abraham kupitia macho yanayofifia ya Abraham, lakini macho yenye maono, akasema na ninyi wa Afrika sikilizeni ujumbe huu. Alituona kwa jicho la tai tukiwa Afrika kwenye misitu hii, watu duni hoihae wadogo sana, lakini akiwa Marekani alituona. Sasa naona mnasikiza ujumbe huu, itakuwa ni siku nyingi nimeshaondoka, lakini ujumbe huu Mungu atauongoza mpaka hatimaye utangukia kwa mikono ya wateule. Leo tuko nao hapa. Tai hakosei. Na akatandaza mbawa zake hizo akitafuta mtoto milimani mabondeni, na hatimaye akafika eneo ambako kuna mji ambao una nyumba ambayo ina kibanda ambacho ndani kuna kuku aliyetotoa kifaranga chake. Na akafika maeneo hayo akiita kama kawaida anavyoita sehemu zingine. Na ndipo kuku naye ametoka kwenye kibanda sasa afanye biashara yake ya kila siku, ile ile ambayo haibadilikagi, kanuni zile zile, katekizmo zile zile, mifumo ile ile ya miaka yote ile ile haibadilikagi. Akatoka na biashara yake aende kwenye zizi tena afukue, aanze biashara yake ya kidini na vitoto vyake viendelee. Ndipo anageuka anaenda hivi, anashangaa kindege kikubwa hicho kina mabawa makubwa yenye kutisha kikalia chuu. Kuku akakimbia na vifaranga vyake, lakini kitoto cha tai kikabaki. Huu ujumbe madhehebu wanakimbia, huu ujumbe maskofu wanakimbia, huu ujumbe kila kitu kinaogopa, lakini wanatai wanasema hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Mtoto akasema hiyo ni kweli, akasikia mama anaita chuu, na akatoka sema chuu. Kwa mara ya kwanza wanaitana sauti kwa sauti. Kwa mara ya kwanza huu ujumbe na moyoni mwako imekuja kile unachotakaga. Unasambona hii ndio unatakaga hii. Ah! Alivolia chuu, mama kafurahi akashuka. Na Mungu ukishangilia ukaitika amina huwa anafurahi. Anaongeza ufuno mwingine. Anasema wewe mtoto wangu wewe, nilishakupoteza. Na nasa, kwani wewe ndio mama? Na kuogopa ulivyo mkubwa. Hii message ni kubwa sana. Mungu anasema hivi vitu vyote, huyu helatana na vijuaje? Sio mimi. Ni yeye. Yeye ni Jehova Tai. Yeye ana ufahamu pana na mkubwa ambao mwanadamu hawezi kuelewa wa kawaida isipokuwa uwe tai. Basi akalia akashuka kidogo, akamwambia mwanangu nikwambie. Wewe ni tai tangu kutotolewa. Uliibwa ukiwa yai, lakini wewe hujawahi kuwa kuku hata siku moja. Ila uliigiza tabia za kuku kwa muda, lakini moyoni ulikuwa unaona uzinzi wote uliofanya ulijua ni kosa. Lakini ulikuwa unatafuta njia kujiweka sawa. Pombe ya kwanza uliwahi kunywa ulijua ni kosa. Lakini hukujua unafanyaje. Chochote ulichofanya ambacho sio cha haki ilikwambia hii sio. Na muda fulani ulikaa peke yako ukasema hivi nitaacha lini? Ulilia peke yako bila mchungaji,
wa kukuongoza bila kanisa la kuamini, ukalia peke yako. Sasa Mungu, Mungu najua upo. Uliingia kwa mfumo ya dini ukakuta hayana majibu ya kukuponya na haja ya nafsi yako. Hukujua uende wapi. Lakini Mungu nashukuriwe. Yeye hutuma Jehova Tai kwa njia ya mkutano wa injili. Na anapokuja nasema alafu hii ndio naitakaga hii. Mteule yuko namna hiyo. Na mama Tai akamwambia, sasa mwanangu, naomba ufanye hivi. Najua hujawahi kuruka, hujawahi kuwa wa kiroho, hujawahi kusikia umeokoka. Mara nyingi umeambiwa dini zinasema hakuna kuokoka duniani. Sasa tutaokoka wapi? Maana baada ya kufa ni hukumu. Na watu wanasema dini zinasema hakunaga kuokoka. Sasa utakuja uokoke wapi? Hivi ni kwambie, yule anayeamini hakuna kuokoka bado hajaelewa neno. Tunaokoka duniani, hatuokoki mbinguni, tunaokoka hapa hapa. Nikupe mfano. Uzuri, natoa mfano wa mazingira yenu. Nawe umeingia ziwani Tanganyika na mtumbwi mdogo, na unapepesuka muda wote, unaweza kupinduka kale kamtumbwi, kamti mmoja kame chokoroa katikati kakatengenezwa shimo, na muda wote kanapinduka, na kuogelea hujui, na hata kuparasa vizuri hujui. Ndipo mafuriko makubwa yakatokea, na kamtumbwi kako kakawa kama kizibo cha soda katikati ya maji, na maangamizi muda wote yanakuandama, na unaona kabisa unakufa. Ndivyo tulivyozaliwa kwa dunia hii, tunakuta ni wimbi kubwa la mauti, majini, mashetani, wachawi, magonjwa na shida mbalimbali. Kesho leo kichwa, kesho mguu, mara tumbo, mara siu, mara wapi, mara reba, nusura mtoto kutoe roho. Tuko kwenye kizibo cha soda, mawimbi ni makubwa. Ndipo nawe unajua kabisa huna namna ya kupona kwenye hiyo bahari au kwenye hiyo ziwa, na limechafuka sana kama mchafuko unavyoona duniani. Njia ya kuokoka haipo. Ndipo mtu fulani anakuja na meli kubwa na hodha mkuu, ambaye yeye ana uwezo wa kuzimisha mawimbi, tulia. Na anakuja na meli yake kubwa na mwanahodha wengine wasaidizi, wanaweza kuwa ni mabaharia, wanaweza kashuka chini wakamaliza masaa ya kutosha, wana vifaa vya kutosha kuchukua oksijeni, wawe chini kule na wala hawadhuriki na chochote. Ndio wanapita karibu na kizibo chako cha soda hako kamtumbi kadogo. Ndipo wakuokote kama kidude fulani kidogo tu, wakuingize kwenye meli yao kubwa. Nikuulize, utasema umeokoka? Utasema japo bado uko kwenye maji, lakini huyu anayeendesha sasa sio wewe. Ni yeye nahodha mkuu ndiye anaendesha kile kigari kikubwa. Amekutoa kwenye mtumbwi wako mdogo, akakuweka kwenye meli yake kubwa yenye uwezo wa kustahimili mawimbi. Na yeye hajawahi kuzama hata hii. Alikufa kafufuka. Mauti haimchukuagi. Sasa yeye ndiye anaendesha maisha yako. Hutasema umeokoka. Baada ya kukabidhi maisha yako kwa Yesu, ndio maana sasa kabidhi maisha yako kwa Yesu. Maana yake Yesu ndiye awe engineer, Yesu ndiye awe dereva, Yesu ndiye abaka na kuendesha. Ukisema hujaokoka, maana yake humwamini. Kama unamwamini utasema la, utakuta abiria wengine wako mle ndani. Sema wapendwa, mnaona kamtumika wangu kale kanasema, nilikuwa nataka kuondoka, ningekufa leo. Nashukuru. Unakuta na wapendwa mnapeana mikono. Ndio humu tunakutana, tunapeana na mikono. Kwa maana nahodha Yesu Kristo anaendesha yeye mwenyewe merikebu yake ya kale, inastahimili mawimbi yote. Alishawahi kumvusha Henoko, alishawahi kumvusha Nuhu, alimvusha Musa, alivusha watelo vizazi vyote, alivusha Ayubu, na ye, na leo atakuvusha. Yeye ni mzoefu wa kazi. Huyo ndiye tunayemwamini. Japo niko duniani, sasa sijipigani. Siendi kwa mganga wa kenyeze, nyeje anipe hilizi. Nishaachana hayo, haka mtumbwi kamezama. Saa hizi namtegemea yeye Yesu Kristo peke yake. Peke yake. Siogopi tena wachawi. Yeye Yesu anashinda wachawi wote. Siogopi tena nikipanda kwenye gari kwamba nitapata ajali. Yesu ndiye usalama wangu. Niwe kwenye gari, niwe wapi, nitalala na usingizi kwenye kiti. Mke wangu huyu hapa. Huwa tunasafiri tunaenda Dar es Salaam. Karibu njia yote huwa nimesinzia.
Uwa ya ananiambia we. Hata yani we ujaraga tena. Sasa nikijari nitajiokoa. Yani nikijari mimi ndio nitazuia ajali. Nisifanana yule mama mshamba wa kijijini aliyepanda gari kwa mara ya kwanza, hajawahi kupanda gari tena, bahati mbaya ikawa fuso. Sasa ikifanya hivi upande, yeye analalia upande huu. Ikiruda nadhani ameinua yeye. Na ikitaka kwenda hivi anakanyagia huko na kalia kwa nguvu. Ikiruda sasa mwe watu hawajali, hapa hapa tungeanguka kama sio mimi. Alifika amechoka. Kumbe gari kwa inajirudi yenyewe na nini. Yeye hajawahi kupanda gari. Nikasema mke wangu, mimi siwi kama yule mwanamke. Mimi yumbe yende wapi? Nilishakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Kwani nitajichunga? Nishawahi kujileta. Ukiwa tumboni mwa mama yako ulijichunga? Ukiwa kitoto kichanga kabisa chekundu ulijichunga? Ilibidi Mungu atayarishe mtu fulani mwenye mapenzi mema aitwe mama akuchunge. Na kama nilikuwa mtu mzima hivi, alimwandaa Yesu anichunge. Siwezi kujichunga. Yeye tunapishana humu barabarani na humu kuna majini, mashetani, mapepo. Humu humu nani naye akwepa? Nani anakwepa kifo? Anayetulinda. Tunaposema kabidhi maisha yako, mwambie Yesu, sina uwezo wa kujilinda. Nakupa maisha yangu. Nitakutumikia, nitakutegemea. Alafu unajisalimisha hivyo, unabaki na mtumikia ibadani na maombi na kadhalika. Huko ndiko kumkabidhi Yesu. Na baada ya hapo anza kutangaza nimeokoka. Kwa sababu Yesu hawezi kupoteza maisha yangu. Alishaweka kiapo, yeyote ajaye kwangu sitampoteza kamwe. Haleluya. Na kila aniaminie hata kufa kabisa. Ajapokufa atakuwa anaishi. Tukifaga ni hiki kimwili kimekufa, lakini nafsi yetu huwa inatunzwa na Yesu. Mungu nawabariki sana. Ndipo Yehova Taya akamchukua mtoto wake, akamwambia mtoto, sana mama, asa hapo hapo na mabawa, nifanyeje mama? Akasema nakuambia ni hatua chache tu. Nafanyeje? Asema piga mabawa, shwap, afu inuka. Alafu piga tena, inuka. Alafu piga. Alipiga tu kama tatu. Shuapu, shuapu, shuapu. Huyo! Tubu ubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Upate ondoleo la dhambi zako. Haleluya. Na utapata mabawa. Yanaitwa Roho Mtakatifu. Utapata nguvu za kuruka juu. Hivyo tu. Namna hiyo. Na akaondoka na mama, vifaranga vikabaki. Hivi ndivyo tumeondoka, madhehebu yamebaki. Hatuwezi kurudi tena madhehebu. Kwetu madhehebu yamebaki kule we. Hadi anafifia. Hata tuyaoni vizuri. Huwezi karudi. Mimi wanawazia hivi, mimi huyu niliingiaga Moravian. Maana nikuaga Moravian kwa imani. Huwa najibuza hivi kweli. Nilipumbazwaga hivyo. Ni baada ya kuruka na mabawa. Nimeruka, nimegundua ukweli uko wapi. Mungu atujasipigwi hela tena. Madhebu ya leo ni hela tu. Ni hela tu. Hawajari unabadilika maisha, hubadiliki moyo wako unabadilika. Wao wanapiga hela tu. Ukishasikia mtu anasema weka kwenye bahasha, mwambie mwizi wewe. Mwambie wewe ni mwizi. Yesu alikuwa hana injili za hivyo za kuambia watu. Ina maana leo wenye pesa ndio wanaokoka, maskini hawaokoki. Si unaona ambavyo watu hawa wamekuwa matapeli. Unataka kuombea unasikia tuvunje maagano. We, upate ukombozi. Leta hela ya ukombozi. We, hela ya ukombozi Yesu alifanya nini Kalvari? We, uhai wa Mungu ametoa gharama kubwa. Wewe unanitoza hela tena kwa mambo ya Mungu? Tapeli wewe. Mwizi kabisa. Wote Yesu akasema walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Kwa sababu wao wanataka nini? Pesa. Injili ya Bwana ni bure. Njoo na moyo wako. Njoo ununue kwa imani. Imani ndio fedha kununulia bidhaa za Mungu. Bwana tujalie sana. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka uje, uje kama ulivyo. Bwana Yesu abariki sana. Sijamaliza tena. Kabla sijaendelea. Ndipo inafananisha basi mteule na yule kifaranga wa bata aliyetotolewa miezi ya sita. Bata maskini
ya ilake likachukuliwa, likawekwa chini ya kuku na mayai mengine ya kuku. Naye kuku akatamia yote ma ya kuku na ya kwake. Ndipo akatotoa vifaranga vyote. Ndipo maskini kibata kinatotolewa kiko kizubavu kuliko wengine. Nacho kina mdomo mrefu bapa na miguu yake ina utandu. Na wenzake wote wamezaliwa midomo ya mviringo. Afu analia chap chap. Afu yeye pole. Chuchu, kasauti kadogo. Kwa kao. Na sauti hata ukisema imbe kwaya haimbiki. Bwana tujalie sana. Na wenzake chuchu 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 chuchu. Alifuata mama kwa muda huku haelewi mlio. Na wenzake wengefika saa saba, saa nane, anaona mama wakale dhehebu akiwapeleka chini ya kuku, chini ya mwembe mkubwa, mti mkubwa, afu wanaingia kwenye vumbi, wanafurukuta kwenye vumbi, wanajigaragaza, wako na wakati mzuri, kwenye hizo sherehe za kidini. Naye bata alishangaa, huu mchezo ni nini huu? Huu mchezo ni kitu gani hii? Mara jenga, sodo unanua 1,500. Hii michezo ya nini hii? Mara kamari kanisani. Hii michezo ni ya nini hii? Hangeelewa na huo mlio. Ndani yake kumbe ni bata. Nipo siku moja. Ikafika mwezi wa 9. Mvua ya vuri kapiga kwa nguvu. Tangu watotolewa hao vifaranga, hawajawahi kupata maji mengi zaidi ya maji kwenye kibakuri au kwenye kibeseni ambako mtu angeweza kusogeza kuku wanywe kwa mara moja. Kumbe bata yeye kila mara ni maji. Alizaliwa hivyo. Lakini amezaliwa maskini kwenye kundi lisilokunywa maji mara kwa mara. Mteule, afya yake ni Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zikishuka kanisani anajisikia vizuri na anapiga mayowe ya furaha. Lakini sasa amezaliwa kwenye kundi ambalo liko kimya ibadani kama nimemwagia maji baridi. Mpaka semeni amina, Bwana awe nanyi. Unaweza awe nawe pia basi. Mengine yote kimya baridi. Na nilisema jana, reba yoyote ukikuta watoto wanazaliwa alafu kina mama wako. Ni maiti zinazaliwa. Kama wanazaliwa watoto wako hai, utasikia wanapiga kelele na kufurahi na kuwaoana kwa sababu mtoto amezaliwa, anapiga makelele. Na mtoto yote anayezaliwa duniani huwa anapiga nini? Naye baada ya kuzaliwa mkunga humchukua na kumshtua kidogo. Hongera. Namna hiyo. Hivyo ndivyo dini ya kweli ya Mungu ya mtindo wa kale inavyozaa watoto. Bwana tujalie sana. Naye huyo bata angeshangaa na milio hiyo na kanuni hizo na kila kitu. Ndipo baadaye mvua ikapiga mwezi wa 9, mvua kubwa sana. Kuku akajibanza kwenye kibanda kuogopa mvua. Naye bata naye ajibanza kwa sababu wote wameogopa. Lakini baada ya jua la magharibi kumemetesha, jua la jioni likapiga mionzi kwenye umande ambao mvua imetoka inapiga na umande ukitetemeka kwa mionzi ya jioni, ndipo mama kuka kaona aokote vifaranga, aokote wadudu waliotokana na mvua. Ndipo katoka kwa kibanda na kundi la vifaranga pamoja na bata, nao wakazunguka kidogo. Ndipo mama kuku anazunguka nyuma ya nyumba. Kwa mara ya kwanza kitoto cha bata hakijawahi kuona wingi wa maji tangu kitotolewe. Kilipozunguka hivi, kumbe nyuma ya nyumba kuna shimo wanaofyatulia tofari, maji yamejaa kama bahari. Na mawimbi ya magharibi yanavyomementesha nani? Mawimbi yamementesha kutokana na jua la magharibi. Na mawimbi na kopeka yanapita, maji yanafanya shuru. Bata alipoyaangalia maji kwa mara ya kwanza, macho yake akaangaza juu ya uwanda wa maji. Alijisikia yuko kwenye maji kabla hajaingia kwenye maji. Sasa vifaranga wenzake wakaanza kumshangaa. Huyu bata aliye mzubavu siku hiyo. Dada akachangamka, kishwa yuko hapa. Yuko hapa hewani tu. Bado hajaingia kwenye maji. Wakashangana timu mbio huyo kwenye maji chwarara. Sasa huyu nini kimempata huyu? Chorara mara kazama kabisa. Tumaji tutakabaki juu tu kunaonyesha yule kule anapita. Maji tu ndio chini chini. Akaja kaibuka. Alipoibuka akajikunguta hivi. Akamwambia njoni wapendwa njoni. Wakabaki wanamshangaa kwamba wewe huyu machanganyiko nini? Asa njoni jamani. Hamuoni raha.
Ndipo akagundua kwa nini ana miguu ina utandu. Ni kwa ajili ya kupiga maji. Kwa nini ana mwili mrefu kama mashua? Ni ili aogelee. Kwa nini ana mdomo wa bapa? Ili anywe maji vizuri. Ndio akagundua yeye ni tofauti na kuku. Hivi mwaminio huwa anagundua yuko tofauti na wengine. Kama yupo mwaminio halisi kwenye mji huu wa Kilando, akisikia haya tunayosema, atajua yeye ni nani. Na itamfungua kabisa. Na atasema hii ndio dini na itafutaga hii. Hii dini ni ya kipekee. Ukiikubali hakuna dhehebu itakukubali. Hii dini ni ya mtu wa upeke. Ulikuja peke yako, utarudi peke yako. Sana utashirikiana na wapendwa tu katika Bwana. Madhehebu mengine yote na watu wengine wote watakuona umepotea, lakini wewe utakuwa unajua nimepata kweli. Bwana anawabariki kwa wingi. Kwa Mungu ameondoa ulimwengu wote na kila kitu, alafu kaacha kanisa likiwa ni nchi kavu. Afanaita nchi kavu na itoe majani. Na ndivyo Mungu alivyoumba kule nyuma, na nchi katoa majani, ambapo mbegu mimea hiyo ina matunda na ndani ya matunda kuna mbegu. Hivi ndivyo ambavyo wateule siku hizi za mwisho watazaa matunda. Watakuwa ni Wakristo wenye matunda ya Roho Mtakatifu. Watakuwa ni mbegu zilizohuishwa na zikamea na zikawa kanisa zuri lililo shamili la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu nawabariki kwa wingi. Mnampenda. Mmeona jinsi ilivyo nzuri. Sasa niwaambie. Mbegu hizo Mungu alizoziweka chini ya ardhi kulingana na ujumbe wetu tulionao. Ndani yake mlikuwa na uhai ambao Mungu alikuwa ameuamuru na kuwekea kidhibiti mwendo. Kwamba huo uhai utajiumba tu vile Mungu ameamua ujiumbe. Usingevuka mipaka. Uwe uhai wa mimea, uwe uhai wa wanyama, Mungu alishaweka udhibiti wa hiyo aina ya mbegu ijiumbe vile tu Mungu alitaka. Aina ya maharage uhai utaunda tu majani ya maharage na kuleta maharage na inafika hapo. Aina ya uhai wa mahindi itamea na kurefuka na kufikia kutoa mbelewele na kuweka mtoto wa mhindi na kuweka punje. Haiwezi mahindi mpaka leo hujawahi kuyapanda yakawa maharage. Wala maharage hujawahi kuyapanda yakawa mchicha. Mchicha ni mchicha, maharage ni maharage, mahindi ni mahindi. Mpera ni mpera, mwembe ni mwembe. Nini Mungu aliweka uhai ndani ya mwembe ulete embe. Ulete mmea wa embe na uzae maembe. Haujawahi kufanya chochote tangu Mungu aumbe mpaka leo zaidi ya kuwa embe. Tuko pamoja. Haleluya. Na uhai wa sungura ni uhai wa sungura, na utaumba sungura ndani ya tumbo la sungura, na utatengeneza sungura. Hautatengeneza mbwa. Hautatengeneza panya. Sungura tazaa sungura, panya tazaa panya, mbwa tazaa mbwa, kondoo tazaa kondoo. Kila mbegu itazaa kwa jinsi yake. Hivyo ndivyo Mwanzo 1:11 Mungu amesema, kila mbegu izae kwa jinsi yake. Haleluya. Kila mbegu lazima izae kwa jinsi yake. Neno litazaa neno. Haleluya. Kristo atazaa Kristo. Haleluya. Madhehebu yatazaa madhehebu. Wamoravian itazaa Wamoravian. Katoliki itazaa Wakatoliki. Kila mbegu kwa jinsi yake. Amina. Bwana anatujalie sana. Amen. Shetani anajaribu kuleta ukatili. Amen. Lakini ameshashinda. Amen. Amen. Kwa hiyo nikwambie. Kina mama wa hapa Kilando. Najua nyinyi wao mnasenya kuni. Uongo kweli? Kweli. Ukienda kodini unachukuta mtu wa yule mtu mtotoa nini kama? Na umesenya kuni umemaliza, yabidi ujifunge sikafu. Amen. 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 Amen.
na uhai ambao Mungu alinipa. Wenyewe umejitenga wenyewe. Nataka nikwambie nikufungue macho kwa neno la Mungu. Amen. Uponyaji uko kwako wewe. Amen. Sema imani yako imekuponya. Mtajiponya wenyewe. Mtajifufua wenyewe. Hata ukisikia miujiza, huwa ni mtu mwenyewe ndani anaelewa namna ya kutenda miujiza. Ni yeye iko ndani. Maharage, haleluya. Jua hili halifanyi lilete maharage na matunda kwenye maharage, bali linalipa maharage nguvu. Lenyewe linapata nguvu kutoka kwenye jua, lizae maharage lenyewe. Nguvu ya jua ni kusaidia tu, kusaidia kuhuisha, kuipapa ili ipate nguvu, kuichaji. Kwa kazi ya jua ni kuchaji mbegu ili zipate nguvu, iliyo ndani ya mbegu ijichaji, iwe na nguvu ya kujibadilisha ye. Chia kuchaji ili kishoko ndani yako kijiumbe chenyewe kama kimo. Kama una uhai ndani wa Mungu, huu ujumbe unahuisha, unakutia nguvu ili kitu kichoko ndani yako kijitokeze, kijitambulishe. Kwa hufanyiki wa ujumbe kwa kusikia ujumbe, ila tu kwa kuwa wewe ni wa ujumbe, ujumbe unaposikia unakuhuisha ili utoe kile kichoko ndani. Kwaweza kugundua wewe ni mwaminio au la, ni baada ya ujumbe huu unapousikia ndani yako itauma mtu yule anayekusudiwa, na haitaleta kingine ila kuleta Ukristo na utakatifu. Ndio maana ya kusikia ujumbe wa Mungu. Ni jua la haki likikuangazia ili mbegu ndani yako iweze kujiumba yenyewe. Mnampenda? Mmeelewa? Wangapi wameelewa waseme amina. Unajua ndani yako kuna kitu cha kimbinguni kilikuwa kimekaa ndani kwa jinsi ya wazo, na ikawa neno kwa ujumbe wa saa umekuja kufunua kwamba wewe ni wazo la Mungu lililodhihirishwa kwenye mwili, na wewe ni mbegu ya Mungu. Inavyoendelea kukuangaza na kukuhubiria, inatuma mionzi, mionzi ya haki ya neno la Mungu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ina rangi saba, na mwanga huu unaoona wa jua una rangi saba. Wangapi wanajua hivyo? Mkiwa watoto shuleni darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, mlijifunza jambo hilo, ya kwamba mwanga huu wa jua una rangi. Na wangewapa kichupa cha prism, nanyi mngeweka dirishani, na mwanga ule ungepiga wa jua kwa hiyo dirisha, na mngeona rangi saba zinajitokeza. Kama hukufanya hivyo, waweza kuweka maji mdomoni, kisha pliza mnamo asubuhi ya mashariki jua likichomoza, pliza maji yako, utaona rangi saba hizo. Kwa nini unaziona? Yale maji yamezuia ile mionzi iende polepole ikudhihirishie rangi. Kumbe ikiwaka kwa ujumla pa ni nyeupe, ukizuia inaleta rangi saba. Na hizo rangi saba ziliumbwa na Mungu, zina nguvu na mionzi ya kuhuisha aina ya uhai iliyoko ndani ya mbegu, ili mbegu zijizae zenyewe kwa jinsi ile Mungu alizisema zijazae. Haziwezi kuleta chochote ila kile Mungu aliziamuru zifanye, na hakuna njia utajizuia baada ya ujumbe huu wa mara nne ikiangaza. Mbegu za mara nne peke yake zitajileta kuwa kanisa sawa sawa na Mungu alivyoziamuru zifanye, kanisa lisilo na ila wala wao wala kunyanzi. Ukisikia ujumbe huu, nikwambie, pepo za zinaa zinakuacha zenyewe, pepo za uongo zinakuacha zenyewe, na baada ya muda utashangaa unachukia dhambi na unakuwa mtoto wa Mungu mtakatifu. Na baada ya muda utashangaa ukiimba tenza rohoni, huzuni ya kiungu inakushika, unaona machozi yanaporomoka mashavuni, na unagundua uko peke yako na unarudi peke yako. Nini imekufanya hivyo? Ni mwanga wa malakine umeangaza ndani yako, kisha ukajitambua wewe ni nani. Alafu kaachana na hali za dunia, alafu kainuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ukawa mtakatifu, inajitenda yenyewe. Ukiwa mtoto mdogo mchanga, kama wangekuhoji we kijana, ebu uwe na ndevu, ebu uwe na kibesi we mtoto,
ungesema ndevu ziko ndani yangu na bezi iko ndani yangu, lakini subirini nikue, nilishwe vya kutosha na nitunzwe kiafya. Muda ukifika ndevu ziko ndani, zitatoka zenyewe, na sauti ya bezi iko ndani itatoka yenyewe. Kamge kwa kisichana kidogo chekundu kabisa, nasema wewe kisichana, maziwa na kasauti kanyororo kanakopendeza kakuapia butoa, ungesema subirini, sauti nzuri nyororo iko ndani yangu, na maziwa yaliyosimama saa sita yako ndani yangu, ila muda haujafika. Acha tu nilisheni tu kwa muda kidogo, nikifika miaka 13 14 utaona maziwa haya yanajitokeza. Mimi ni msichana kweli kweli. Hivyo ndivyo muamini mchanga anavyoamini leo, alivyo na vitu na matukio na shana maajabu, lakini muda haujafika. Na muda ukifika hivyo vitu vitajizaa vyenyewe. Usife moyo dada ndugu uliamini ujumbe huu. Moja siku hizi huu ujumbe mnaosoma habari zake utashangaa unauishi bila kujitahidi. Utashangaa matukio ya Mungu yanakufuata. Msife moyo wala msijidharau kwamba kila kilichokufanya uone ujumbe ni nini? Kisha kufanya utoke madhehebuni ni nini? Hicho ndicho kitakufanya uwe mtakatifu mbeleni, kwa sababu kisha tangaza wewe ni mtakatifu. Simameni mshukuru Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Mnampenda? Mko vizuri? Na misheni vichwa vyenu na mioyo yenu. Uhusiano wa nuru ya kweli na mbegu ya kweli. Uhusiano wa malaki nne na mbegu za malaki nne. Uhusiano wa jua jioni na watoto wa nuru za jioni. Uhusiano wa jua na mbegu na uhai wa mbegu wa uhai wa mimea iliyoko duniani. Huo ndio uhusiano uliopo kati ya kijana mwanaume na kati ya kijana msichana wanaokuwa katika mahusiano ya kupendana. Yaonekana kuna kitu fulani moyoni mwako kinatamani sana mambo ya Mungu. Hapana budi kuwe na mambo ya Mungu mahali fulani, la sivyo usingeyatamani. Kama kilindi kinaita, kipo kilindi cha kuitikia. Mwambie Mungu, ninakupenda. Unajua ninakupenda. Nami moyoni mwangu kuna kitu kimetamani niwe sawa. Nami nilikuwa nikijitahidi, bado sijafaulu, lakini najua wewe unayeona hamu ndani yangu utanifanyia. Mweleze, mwambie nasikitika, sijawa vile inavyopaswa niwe, lakini nafurahi kwenye mkutano huu nimepiga hatua. Kuna kitu nimejua zaidi ya vile nilivyokuwa najua. Na kushukuru Mungu kumtuma mtumishi wako mdogo Elatana ni anihubirie jambo hili, limefunguka moyoni. Nimejigundua mimi ni tai. Sawa sana hadithi iliyotolewa hapa na mifano ya bata, nimegundua mimi ni bata, mimi sio kuku. Mwambie nimeona jua la haki likiangaza moyoni mwangu, likifukuza ubichi wote na utusitusi na uongo wote na mawingu na mashaka, nao limenifanya nigundue mimi ni mbegu ya Mungu. Nimesikia hiyo hamu na hiyo nguvu moyoni ikija na kuuisha jambo fulani moyoni mwangu, na nimejitambua mimi ni mtoto wa Mungu. Baba Mungu wa rehema, wewe ndio umenipa ujumbe huu asubuhi hii kufikia mchana huu kwa ajili ya wateule wako, nami nimejaribu kuleta kwao nikiamini wewe utaongoza na kuweka mioyoni mwao. Mionzi ya ujumbe wa malaki nne itasambaa yenye rangi saba na kuingia kwenye mioyo yao na kuuisha kitu kilicho ndani yao na itokeze Ukristo halisi. Utatenda hivyo Baba Mungu. Watu hawa ndani yao mna utakatifu, lakini hawajui kama wao ni watakatifu, kwa sababu wanaona wanavyotenda bado, kumbe utakatifu uko ndani yao. Na si muda mrefu akidumu kwa Wakristo wazuri, utakatifu utajitokeza. Ndio maana tunaita Petro mtakatifu, Mathayo mtakatifu,
watu wa Mungu watakatifu, kwa kuwa utakatifu uko ndani yao. Roho Mtakatifu akihuisha neno takatifu ndani yao, napo wanafanyika viumbe vitakatifu. Mungu awabariki watu hawa. Mungu awabariki. Mungu awatendee yote mnayohitaji kutendewa. Amen. Mungu awafanyie mema yote mnayotamani. Amen. Mungu awe pamoja nanyi. Amen. Watoto wa Mungu mliobarikiwa wa kiume na wa kike. Amen. Mungu awabariki maisha yenu baada ya kuona neno la sahihi. Amen. Jua na magharibi ya wakati wetu ni uishe mbegu za magharibi. Amen. Mungu awe pamoja nanyi. Utusaidie ubariki watu hawa, wawe ni mbegu zile zokusudiwa katika Efeso 1:4, na alitangulia kutuchagua tuwe watakatifu kabla kuwekwa misingi ya dunia. Mungu bariki mioyo ya watu hawa, bariki mkutano huu, bariki ndugu na dada, wanajisikia vizuri. Acha tukuimbie, acha tukusifu. Baada ya ujumbe mzuri namna hii na kutuweka vizuri namna hii, acha mioyo yetu ikushangilie, acha mioyo yetu kusifu. Acha tukuabudu na tukushukuru jinsi ulivyotufanya waachabu. Tumetambua mahali petu, tumesikia sauti ya Jehova Tai, nasi ni wanatai. Nasi tumepanua mabawa yetu tayari kwa kuruka kuondoka. Tubariki Bwana Yesu. Tunapoahirisha kwa muda kipindi hiki, tunaomba utubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.